Bila Yesu itakuwa ngori. Kia itakuwa ngori. Kama unisho juu ya Yesu, yeah. Basi buda wacha story. Hajawahi niangusha noma. Baba nakungojea. Da energy. Mr. DJ, play me some gospel. Mr. DJ, Zakera gospel. Oya, this is Moji Shot Baba Shoti Baba. Na daisi mani daini yake reke siume nene. Niko hapa reke siume nene. Kuja hapa ndo stories zinatoka moto straight from the horse's mouth. Au sio? Moji Shot Baba say so. Subscribe, baki hapa kuna story moto nzito. Reke siume na ene. Kare. Niaje wase, of course ukinicheki hapa unajua that this is Reke Shume Nene East African edition. Yes, na ukiangalia saa yako it's about 5 PM on the dot. Hatuchelewangi, sisi ni wale wase. Yes, karibu sana, nikukaribishe wewe mwenye si ongea na wewe throughout the week pale kwa social media platforms pale at Alasi Genge on Instagram, Facebook Alasi na pia TikTok at Alasi Genge. Ama za I was about kuongea Kikuyu manze, nimechanganikiwa. Nadhani tuko Thursday. Ama pale kwa Reke Shume Nene on Instagram na Facebook page ni Reke Shume Nene. Before we start, wacha nikukumbusha that Jumia tumefika Mount Kenya. Yes. Najua wase wengi tumekuwa tukishop na Jumia but hatukuwa tunajua that imefika Mount Kenya, ama tulikuwa tunajiuliza nikiwa Nyahururu ni make order yangu itawaifikaje. Usijali, usipaniki. Jumia wamefika Mount Kenya na wako na agents all over the major towns za Mount Kenya region. Agents wenyewe wanaitwa J-Force agents. If you order through Reke Shume Nene, yes, through Reke Shume Nene, si place ingine. If you order through Reke Shume Nene, you get a discount of 150 bob Kenya shillings. Hiyo si pesa kidogo. Yes, the offer is on na unatakiwa kwenda pale kwa link pale chini on the description. Just click on that link. Ingia pale Jumia, weka redemption code ambayo ni Reke Shume. Reke Shume, for those who don't understand Kikuyu ni Reke, nitawaandikia hapo Reke Shume imeshikana. Get hiyo redemption code, una get offer ya 150 bob on anything you buy. But leo itakuwa ngori, itakuwa moto, sababu guest wetu wa leo ni msee mmekuwa mkiitisha since we aired the first East African edition. Muliitisha huu msee na mkasema akuje, tukampigia simu, tukamtafuta, akapatikana, na siku ya leo tuko na Moji Shot Baba. Yeah man. Wagwan. Inakuaje bana? Manze fiti sana. Uko fiti? Karibu jikoni. Amini nimekaribia. Yes, the last time ulikuwa hapa, sijui kama unaweza kumbuka, ulituwekea drop moja matata sana ya Kisapere. Reke Shume Nene. Reke Shume Nene. Bana, Kikuyu yangu ya peni mbili. Kitu hata tutajiuliza ni Kikuyu yako na ya Avril. Nani anakushinda mwingine? Sababu Avril alikuwa hapa for the first Reke Shume Nene East African edition. Alipanda mlima Kikuyu. Mimi naona ni kama Avril anaweza nilemea, yeye ndo anaka. Lakini tuingie Kikuyu, tuingie Kikuyu. Sasa tufanye hivi, wa East African edition mtatusamehe kidogo. Kwa ile kamera, salimia mtazamaji wako in Kikuyu. Tusikie in Kikuyu. Okay, alright. Ni Shoti Baba. Adwanyo variante ya jitagwo Moji Shot Baba aka James Muhia Mukige aka Kashoti na re umuthi sirauma kuriene ndi haha nie mwenyewe Moji Shot Baba haha jikoni no umuthi ni turacina nyumba eno tondu nie ndio kuruga na nini kwa uoko no mundu kiria gitagwo atia fire extinguisher hari Nairobi Koja Mosque, please mpigia kujange. But anyway, tuko Reke Shume Nene ngeithi nyingi. Asante sana. Kikuyu yako si mbaya. Si mbaya sana. Out of 10 tutakupatia 2. Tunapatia 2. Umejaribu? Ni sawa, ni mbili zangu.
But anyway guys, leo kwa Rekeshume zitakuwa zikitoka na Moji Shot Baba. Tulisema wale hawajui Rekeshume inamaanisha nini. Rekeshume means straight from the horse's mouth. Wacha zitoke na wenyewe. Today the horse is none other than Moji Shot Baba. Yes, Moji. Yeah. Ukiingia jikoni hapa, vitu mbili hufanyika. Yeah, baba. Upishi, na pia tuna get kukujua story yako, place umetoka, and wase wengi wamekuwa wakikufuata, wanajua a bit of your story. But like we say hapa, kama haijasikika hapa, haijasikika anywhere. Haijasikika anywhere. If you didn't hit here, yes, it didn't hit anywhere. Yeah, that was porojo. Porojo. Haya, unaanza wapi leo? Unatupikia nini? Hii kitu I think inaitwa pasta. Napikaga juu ni rahisi. Okay. Hopefully. Mimi by the way nitakwambia kitu moja. Nilizaliwa na mama yangu akiwa myang, na nilizaliwa kwa nyumba ilikuwa na watu 8, nikakuwa wa 9. By the time nifikiwe na kitu ya kufanya, ilikuwa endea kibiriti, endea utafute na niu kwa kiwanja, ndio ufanye. So vitu kama kupika, hizo zilinichukua a long time mimi mwenyewe ndo nifanye. Juu unajua watoto wa show. Kwa hivyo watu wangu tafadhali munisamehee. Wewe ile kitu utaona yenye haifanyikagi jikoni na inafanyika here, if you acha tuweke ile disclaimer. No animals were harmed during the making of this video. And don't try this at home. Don't try this anywhere. Don't try this anywhere. Usijaribu. So wacha tuone how this will do. Wacha tuone. Tungoje matokeo kigloria. Sawa. So unaanza wapi? So kwanza nataka unisaidie. Sawa, tutasaidia. Nataka leta pan. Sasa juu ya hiyo story, acha kwanza tuna mkono. Tusipeane makorona hapa. Tusipeane makorona hapa mazee. Ni ngori. Alafu since wewe ndo mpishi, wewe ndo utafunga hiyo hapa sasa. Nataka tukuchafue. Sababu wewe ndo mgeni, mimi najua nabaki hapa. So ka apron ndo kale pale. Na hapo umetafutiwa kenye kana match. Hamna Rekeshume nene. Ya Rekeshume nene chafu zote. Umse ana tu roast. Yenyewe hatuna. Next week lazima tukue na Rekeshume. Sio ni bali sana jamaa anafanya show ya jikoni hizi brand hizi bana, hata wewe acha bana. Na watu wamesubscribe. Unadhani wamesikia raha aje kwa sababu wamekuwa hapa hata towels zinafaa kuwa za Rekeshume kama ile pale. Rekeshume nene pia unajikinda bana. Sawa. Kidogo tusipeleke kapunji. Ndio hivyo basi. Anyway, leo tunapika short bubble wenyewe. Tunapika pasta. Na ulitisha pana. Tutaonesha hii brand hawajalipa. Yes. Ndio hiyo hapo. La sausage. Yes. Tunapika sijui inaitangwaje but ni pasta. Tunapika tu. Pasta sausage. Na tuko na nyanya. Ukiambia watu pasta, acha nikwambie. Watu wangu wa nini tunazitanga spaghetti. Sio tunapika pasta. Tunapika spaghetti na sausage. Nadhani pasta nganga anapikwa leo. Ni spaghetti bana. Pan tunatumia gani? Wewe maji imepotea ama hizi tabs zinafunguliwa na maombi Hizi tapa hujaziona kangemi. Hizi ni za uptown. Pan tunatumia gani? Moji. Pan. Si utumie ile unatumianga. Si pia wewe unajua kupika. Tunasaidiana hapa. Wewe ndo unapika, wewe ndo unajua. Unapika food inatoshanaji. Dikta chukua hii. Chukua hiyo kubwa. Teka sausage. Niweke sausage ka 6. Nimeona director Anto anasema hata tutumie hiyo kubwa. So natakiwa nifanye nini na sausage? Chukua sausage kama 6 hapo. Kama 6. Unachachisha? Umechachisha? Chukua sausage kama 6 hapo. Niweke heat hapo. Na utu makasi tunaleta aibu. Unajua kama kamera zingekuwa ningekata na mdomo. Kata na meno vile umezoea. Sio unashinda kusema siku hizi BU. Sasa tuchome basi. Alafu Moji umetuambia ulizaliwa na your mother when she was very young. And very young tunaongea how young? Tunaongea about sasa story yako hapo. 16 years. She was 16. She was 16. Mashoti here. Okay. So, you know, you look on my mahio.
Mai Mahiu, if for those two guys wenye wajui Mai Mahiu ni ukishapita escarpment onye wetu Nakuru ukitumia ile barabara ya Naivasha. Kuna small town inakuanga hapo. Okay. On your way after escarpment after the small church. Kale ka Italian church kana kuaga pale kwa escarpment. Kale kadogo Kale kadogo. After that church kuna town iko hapo inaitwa Mai Mahiu. Okay. So hiyo ndio ilikuwa town center yetu Kambe. Kule kukware Kambe. Okay. Alafu sasa kwetu ni onyo wetu Suswa. Just a few minutes from Mai Mahiu town. Huko ndio mamangu akinizaa, although alinizalia Nairobi. Okay. Huko ndio nilikaa for a few months kabla wa kijana ni wa Nairobi kweli. Okay. Ndio sawa kahamia Nairobi. Nairobi alikuzalia Nairobi, alikuwa wanaishi hapa na hii ama kuna mahali alikuwa anakaa by the time alikuwa na boli yangu. Okay. So alikuwa anakaa Kaongware hapo, some family friends. Of not from family friends, family actually. Okay. So yeah, hapo ndio so mimi nilizaliwa Kaongware, so nikazaliwa Kaongware, ukatupa Mai Mahiu. Nikakaa Kaongware a few months, then tukaenda Mai Mahiu. Mai Mahiu ndio some things happened ndio tuhame Mai Mahiu. Nini ndio ilifanyika? Rekeshu menene, ujafia inaitwa wacha zitoke na wenyewe. Mai Mahiu. Sio kama ni hiyo ndio ili happen hiyo time, but mali tulikuwa tunaishi kulikuwa na mlima. Kulikuwa na a lot of challenges. Nikaa kama mlima hivi. So nikaa kulinyeshaga alafu nyumba yetu ikabebwa. Okay. Hiza. Lakini hakuna mtu aliumia, ni kuna mtu property tu. Property tu. Nyumba tu ndio ilikuwa venye unainuanga up kwa simu. Tachukuliwa hapo ingekuwa hapo. So that's what happened. Na move from nini tunaka home. So tukakuwa internally displaced people in Mai Mahiu. By that time my kuka alikuwa na land Nairobi. Okay. Your time. So tukakaa Nairobi tukajengea nyumba haraka a few days na tukaingia na that's how we moved to Nairobi. Okay. Me and my 7 uncles and aunties. Okay. No, 8 including my mother. So how old were you your time? Mimi nilikuwa like a few months. I think nilikuwa kaa 9 months to 1 year. Also ni stories za kusikia ukiambiwa. Hii ndio ile happen. Mimi nikijijua, nilijijua nikiwa sasa Gando. Gando ni hapa karibu na Lenana School. Hapo ndo nilijijua. Okay. Hapo nikitoka kujijua ati mimi ni msee. That's why nilijijua. Okay. So yeah. Umekuja sasa revisit hapo kidogo but tuende hapa Nairobi. Umehamia sasa Tao. Yes. Masomo yako yote umepigia huku ama? Yes. So after kwa hapo of course primary tukaanza hizo ma pre-unit, ma nursery, piga tu hapo Gando. And then class 1 kaingia Ngong Forest Primary School. Iko just next to our place. Okay. Ukiwa ushaenda Lenana School, there's a big forest. Ukiingia there's a big forest on this side. And it was very big before the bypass because ilikuwa inaenda hivyo ina extend all the way mpaka Lang'ata. So barabara ikaikaa. Ilikuwa nikai imeshikana na park I guess. So I think it ilikuwa imeipasua hapo. Ilikuwa imeenda hivyo Kibira, imeenda hivyo imeshikana. So it was a big forest. Okay. But sasa bypass ilikama kabomoa. So hiyo place hapo Ngong Forest Primary School ndio niligrow. Hapo kulikuwa na monkeys. The occasional hyena. Ungesikia kulipatikana watu wameenda, maboys wameenda wamekata hunt dick. Waso wameenda wasikia kuna zile stories za cheetah ama sijui leopard ama whatever imeonekana ikapiga ikakula mbuzi and stuff like that. It was a jungle really, but ilikuwa tu just next to our place. Okay. So hapo ndo mimi nilienda class 1 to 8. Tutoke hapo class 1 to 8. Tushikilia hapo. Tabia zako za class 1 to 8. To life experience highlights za utotoni yako, unakumbuka nini kwa sana? Nikiwa class 1 to 8. I think nakumbuka sana hiyo foray ilikuwa scary because it was a forest. So kulikuwa na times zenye sijui msee aliuliwa akadampiwa, those kind of things. So ama sijui nani alirapiwa, those story tu funny, nani alidungwa na kisu because it's a forest. That's why most people wataka kufanya crazy things. So ilikuwa very scary.
kupita hiyo forest kwenda shule. So ilikuwa most times lazima kuwe na mabeste na msiachane. So asubuhi mwende mkichukuana ndio muingie kwa forest pamoja. Okay. Jioni vile vile mkitoka usibaki nyuma. Everybody akitoka mnaenda mbogi toke kama kikundi because it was a forest. So hizo ndo zilikuwa memories. Alafu tulikuwa tunaenda kuhunt matunda. Kulikuwa na dam hapo, tulikuwa tunaenda fishing. So it was a crazy shule. Tulikuwa hiyo shule tulikuwa na kila. Sasa ndio muangalia nasema, yaani napambana Nairobi ndo nijenge nyumba katikati ya miti. Na ile siku nilikuwa nasoma katikati ya miti sikuwa na appreciate. All get because hewa ilikuwa safi, kila kitu. Everything was conducive for education. Lakini shule ilikuwa watoto wa chinga. Ni mchezo tu. Tulikuwa the last. Because sasa ukicross sisi tuko Dagoretti. But shule ukicross mali umecross iko more towards Karen. Right? So shule inaingia Lang'ata constituency. Okay. So shule ilikuwa Lang'ata constituency. Ilikuwa Lang'ata division. Haikuwa whatever. Hiyo time. So tulikuwa the same division na Currency. The same division na Olympic. The same division na those kind of schools. Hizo shule ni moto. So tulishikilia mkia miaka 8. Throughout miaka 8. Naheshimu walimu wangu but sijui who is to blame, but the school was never very academically. Blame the forest. I don't know who I'll blame. Hiyo ilikuweka uoga. Jukaa mimi nilikuwa ile school ilifika mark ile point 300 mark, kuna time niliwaka nikaanza kugonga 300. Nilikuwa nagonga 300. Nilikuwa celeb kwa hiyo shule. Ulikuwa ndio sasa uliongoza ama ilikuwa? Nilikuwa kama number 2 ama 3 na 314 marks. Out of 500. Out of 500. Okay. Ulikuwa umepambana? Nilikuwa napambana bana. Hiyo ulipambana. Bana tunataka kujuaje? Moji hiyo age class 1 to 8. Alikuwa kijana mtukutu ama ilikuwa tu ni kijana wa kanisa ama nilikuwa tu msempole, acha niseme hivyo. Mimi I think hata saa hii sikuwa sometimes nakuwa na maneno mingi ya kuongea. But sinanga vurugu mingi. Ni kuongea tu. Ati si yani hata nikiongea maybe tumejua na few years. Si kabla nivuruge. Nilikuwa vuruga jua basi like jua yenyewe umekasirika ama uko comfortable. Ujue niko very uncomfortable. Na ujue yani lazima hiyo kitu iko imenisumbua sana ndio nikam. Okay. Nivuruge. So nilikuanga hivyo but hivi venye kukua what do you call it, like mtu anajua kutumia maneno. So nilikuwa always na marafiki wenye wako na vurugu ndio marafiki wangu. Watu wenye wanacheza ball sana ndio marafiki zangu. And the likes. So nilikuwa na mabesti zangu walikuwa wale fast body ndio walikuwa mabesti zangu. Fast body. Imagine sasa hiyo time Moji kitambo wase walikuwa wanaambiwa shika masikio ndio ingie shule. Wewe ulipitia hiyo ama hiyo haikukupata? Unajua sasa mimi sikusomea Githunguri kama wewe. Nilisomea. Okay, si tukiingia niliingia from class 1 1998. Okay. So tukiingia 1998 na unaona yenyewe shule Ngong Forest iko Nairobi sana. So first of all vitu zingine zilikuwa zimeenda zikishaisha. So kitu ikiisha ilikuwa inaisha huku kwanza haraka sana. So si tukiingia ndio story art and craft iliisha. Story home science. Si tukiingia ndio hizo stories ziliisha. I think ziliisha 98 99. Ndio stories za music ziliisha. Maziwa ya Nyayo tulionja kiasi tu ikaisha pia. So kulikuwa na a lot of things zenye zilichange ile time yenye tukiingia shule into the new millennium. So kuna a lot of things zilichange. So kama hiyo tukiweka kenye tuli experience the first few years ni ku repeat. For the because pia hiyo before 2000 I guess also walikuwa na repeat sana. Speaking don't happen anymore. Na hiyo time I guess ndio ilianza kuisha. Hiyo time ndio ilianza kuisha ile na tukiisha wasi wakaenda wakiacha ku repeat. So sisi tulikuwa tunajua only a few guys when wali repeat before us. Tukawafikia. Hilo angekuwa mbele. Tupeleke sasa tutoke class 8. Form 1 high school. Form 1 high school. So after nimepata 300 and something marks, nimepita with flying colors. In fact nilibebwa kwa mabega.
tukiangalia gazeti za hiyo mwaka takuona juu. Sagando. Umebebwa Cheze na mimi kwa hiyo time. Na so tatu. Umebebwa. Iko nimebebwa bwana. Nilikuwa nimedupoa sana. Anyway nilikuwa nimedufiti for zile conditions zenye nilikuwa, shule mali nilikuwa. Haikuwa mbaya but for me I don't know, I can't say it was a bad school but for some weird reason hatukuwa mbele sana kimasomo. Alafu tulichange wa headmaster quite a number of times. Okay. I think that was also you paid ilicheza na psychology. Because you know kama mna a clear leader mwenye ako na clear vision for over a period of time. I guess tulikuwa na like I don't know, three headmasters in 8 years. Unaona kuna mtu mwingine mwenye alikuwa na one headmaster all through. Na mwenye alikuwa amekaa hapo 10 years, so amekuwa na clear vision for the school. So for us, na feel nikaa kulikuwa na walimu walikuwa na kama wako wanapenda hiyo shule. Kama nakumbuka kuna mwalimu alikuwa ametoka nga Hospital Hill, akakuja shule yetu. Sasa alikuwa atuambiaga kila siku apendi hiyo shule. You know, nawaambia tu straight. You know when I was in Hospital Hill, you know like where Hospital Hill mpaka saa ngapi bana? Uko Ngong Forest man. Penda miti. So umeenda form 1? Form 1 nilienda senior chief Koinange High School. Sasa points zangu zilifanya niingie at least shule a provincial school kwa sababu points zangu hazikuwa mbaya. Hazikuwa the best. Kama ningekuwa shule nyingine singekuwa number 3 ama number 2, top 5 kama vile nilikuwa Ngong Forest, but points zangu overall zilikuwa poa. So senior chief Koinange ndani. Kaingia senior chief Koinange form 1, hapo ndo nilijipata. Mimi na points zangu zenye nilikuwa number 3 ile side nyingine huku Ngong Forest nilikuwa kama number 150. Because ni provincial, so kuna watu wako na kuna watu walikuwa na 41, watu walikuwa na 380. Sana walikuwa 380, 390 walikuwa wengi. Sasa sisi tunaangukia hapo. Watu wanasema macho popo hapo Westlands Primary whatever. Na wewe Ngong Forest Primary School. Iko wapi? Kwa Forest. Actually ukweli iko ndani. So that's uko ndo nilienda high school. Okay. How was the high school life for you? Ilikuwa poa. Because high school is the first place yenye tuliingia yenye sasa okay, mtaani kwetu kulikuwa a bit diverse. But high school diversity ilikuwa crazy. Kulikuwa mpaka na msomi anasemanga ati ashaenda majuu. Chukua unanipata. Ashaenda na kaka mse wa inji yangu. Sijui kuna msiasa ashai sijui kwao sijui wanakuanga na PS ama sijui wanakuanga na nini. Yaani unajua mimi natoka place a bit humble. So wase wako na mavitu story mongo mob. Uongo mingi pia. Kwa si wale wase. Kwetu. Alafu unajua wase high school walikuwa nakudanganya mko form 1. Msana sababu mko na 4 years. 4. The time inafika form 3. Itakuwa tu kuna mtu alijua kwenu kwa hii shule. Ama mtu wa kwenu kuna mwezi fulani alishikutudanganya siku moja jirani yake akatransfer akakuja shule. Ati mnaambia ngoje? Uongo. Jamaa for 3 years. Alikuwa amekuseti. Wacha jirani yake atransfer akakamuko. So that's uko ndo niliingia hapo. Uko ndo muziki hapo. So interest ya muziki ilikuwa imeanza nikiwa primary school. Because nilikuwa naenda kitu fulani inaitwa Compassion International. Hizi projects usaidia watu hii. Okay. Huko kwa ghetto. So hiyo ilikuwa Ngwaro. So nilikuwa naenda huko every Saturday na huko ndo tulianza kurap na mabeste na nini. So huko ndo nilikuwa but siko nime record. Tunaenda kwa keyboard, tunatafuta king zile presets. Tunafinya tunaongeza tempo 190 inagonga kama ragaton. Alafu mnatafuta Morio tu anawapigia key moja tu. Unaangusha mistari. Tuli rap. That's the first time niliwahi rap on a beat. Okay. So interest that was in CU. Sindio? I guess sababu watu wengi sana wenye walianza kuimba high school ni CU ndo iliwapatia hiyo platform. CU. Ni CU. So already mimi ni Mkristo. Umetoka familia ya Kikristo. So si ati nini ama nini. Si ati nini ama nini. It's clear. Yes. Wewe ni nani na umetoka wapi na unajua expectations zako ni gani as a child. Christian. Yes. So hakuna venye ningeanza kuimba hapo magegeto za hiyo time. So but na already nasikiza muziki yote lakini najua mimi nikiwahi imba lazima ikuwe gospel ama conscious. Uko fulani unajua social justice. Kala mashaka ni nini? Unajua Julia. Sasa hapo by the way
I think that's the first time niliwahi sikia Juliani high school. And rap yako hiyo ya kwanza hapo in high school unaweza kumbuka ulibonga kuhusu nini hata na ilikuwa inaendaje? Si wase kwa mtaa. Nilikuwa na big up wase kwa. Nilikuwa na big up wase. Ilikuwa inaimbwaje? Wase kwa mtaa si. When we mnatia mababi. Everybody na. Hatubagui, hatuchagui. Tuko hatubagui, hatuchagui. Wase kwa mtaa. Wase kwa mtaa. And umesema vizuri sana that by the time wewe uko in high school it was clear that wewe ni Mkristo. But mtu anaweza kujiulizaje Moji alifind salvation wapi na at what stage of his life? Ile time ulikuwa ni ile umesevika umeokoka ama ilikuwa tu juu mimi kwetu tunaendanga kanisa, mimi ni wa kanisa. Ilikuwa hiyo wokovu ya wazazi, if we are honest. Okay. Ilikuwa hiyo ya wazazi. Hiyo ya kwanza ile the gospel of mother and father wanaenda church. Hii ndio expectation yako. Lakini unajua ukigrow up again unafind hiyo kitu ndio cool. Sasa unajua hiyo kitu yani. Unajua bado hiyo kitu ndio cool. Mtu yake sana mtu yuchukua vitu za wazazi. Ni kweli ana copy home. Ama neglect sana na wazazi have kutafuta alternatives. Ni kweli. As a point of rebellion. But umegrow up kwa church. Unaona tu hiyo ndio kitu inaweza yani unajua yani hata bado ukitafuta hata memory unatafuta wasi kama hao. Basi wanapenda vitu za church. So muziki of course muziki ukata cross so tunaanza kupenda muziki ingine hivi na hivi but tulikuwa wasi wa church. Okay. Nice. And sasa wewe kufind salvation ile sasa umetokana ya wazazi ilikuja wapi? Ilikuja hiyo high school. Hiyo high school na nikienda kumaliza. Okay. Ile ya wase wenye wanafanya mtihani wakuja waombewe wase wamepanic, kila mtu amepanic ama ukweli me I think niliokoka an average of like 10 times in high school. But kila mtu aliokoka mara moja. Mimi I think at the tail end of high school ndio nilianza kuwa na hiyo interest ya nini ndio ilifanya uamue that end of path sasa it's official, nataka ku make official that mimi salvation ndio njia nashika. One nilikuwa najua sina otherwise. Because nilikuwa nataka sana kuimba gospel. So but nikaanza kujiuliza sasa unataka kuimba gospel nini inaimba? Naijua kweli, nimeokoka kweli kwanza by the way. Kuna nakumbuka siku moja si umoja nilijiuliza, nimeokoka kweli? Unajua leo. Unajidoubt. Unajua juu haujui kama umeokoka. Haujui kama umeokoka because umegrow tu kwa church. Ulijipata yani ugrow tu sio kula ugali. So utakula tu mimi ugali. So unafuata usiku moja unajiuliza, by the way. Amula ikugali. Ama naikula juno hiko. Ama imu kula juu ndio food iko. So that's at that point ndo nilianza kujiuliza. And then after high school ndo nikapatana na genge ya wasi wenye walikuwa wanapenda God na walikuwa wabiji kuniliko. Wakanipeleka na rada. Wasi wenye walikuwa wanakaa vile nataka kukaa. So nika identify wasi kama hao. Kwa kina Jeshi kina Holiday walikuwa na wasi wengi. Hapo ndo nika identify hao wasi. So hao wasi ndo tukaanza kumove nao kugrow. Wanakuambia tuende Bible study, tufanye kitu. Amazing. Umemaliza high school. Unaelekea wapi sasa? Sasa first of all tukiwa high school, sio kama nilipatana na Didi. Didi man. Hapo si ndo nilikuwa napenda muziki. Hapo ndo nikapatana nao. Na huo jamaa. Tukaanza kusema hiyo interest yetu ya muziki ikaanza kugrow. Tukasema sasa sisi tunataka kuandika ngoma. Hiyo wase kwa mtaa. Tukaandika naye. Tulijoin na wase kadhaa, wakajoin, wakatoka, wakukaa. So mimi na Didi sisi yao studio 15 Lang'ata tukarekoda Hatubagui na pia tukiwa high school tukarekoda few other songs. So by the time tumaliza high school vijana wanajua nataka kuwa wasanii. Already tushapiga mashow in Nairobi. Tukiwa high school bado tunazungukaga na kuru fulani ya Memorial. So tukaenda studio.
So tukakuwa tuko na ngoma kadhaa. But sasa tumaliza siku tuko na ngoma kama 3 tumerekodi. So by the time inaisha nyinyi ni wasanii tayari. Si ni wasanii. Hata tukiwa high school tulikuwa tunataka kuomoka, tulikuwa tunataka kushoot video. Ni kwa hii work. Kuna story nilipeana mahali. Acha nipeane hapa. Tupigie. Tuka high school tumefanya ngoma ya kwanza. Ngoma za kwanza. Moja ilikuwa hit kwa shule. Unajua ile ngoma mmeimba shule mpaka ni hit. Kila msee anaijua. Kila msee anaijua. Yaani mkiekaga siku ya CU ati wasio wamekaa mnaambia huku kuna wasanii. Huku kuna wasanii. Moji na Didi, kelele takatifu. Wapiga hiyo wimbo inaitwa Nisake kwenye disco. Huko siko. Niko kanisani nikimsifu Yesu Kristo. Ndio chakula mtakiona leo. Unajua mtu anaangalia hii nini saa hizi, anaona ukifanya hivi anadhani ni story emotional, hadi unamwaga machozi, hajui ni kitunguu. Hajui kitunguu ndio inafanya huyu jamaa. Editesa, hebu weka hizo kwanza, hizo vitu hizi weka tu kwa pan. Haya. Ziweke kwa eka mafuta na weke low heat. Okay. Zikuwe zinaiva. Zikuwe zinaiva. Haya, tupigie hiyo story. Tulikuwa tunatupigia story. Kitunguu ikafanya ulie. So tumefanya wimbo. Sasa kwenye disco tumedecide tunataka kuishutia video. Tukajiuliza tutatoa wapi pesa? Tukakama hapa na maidi tukasema na hii shule tunakuaga na genge. Hii genge si imetutii mbaya sana. Changisha. What if we make 100 songs? What if we make 100 CDs? Tukuje tuwauzie. Itakuwa how much? Ngoja mafuta tunaweka mingi? Si mingi sana. Size tu. Size. Kama hapana, utapika goro. That's why natakanga mtu ajipikie. Ongeza bana. Haya, sawa. Low heat. Haya. Iko sawa. Haya, ziweke tu. So mnataka kuchangisha. Kila msee atoe ngoma kadhaa. Tunini to shoot video. Sasa sisi hao maboys. Wasewa Yesu. Tumeenda Didi alikuwa na live pass. Ameenda amenunua CD Imation. 50 ama sijui 100. Kale ka pack kale. Tumeprint ngoma zetu 3. Hizi ngoma 3 by the way, mbili ndo zilikuwa zimeisha. Moja ilikuwa na verse 3. But hivyo. Verse 3 by the way tuko na show, best yetu ile tuko naye. Yeye ndo anapiga hiyo verse 3. So kwanza wewe nilikwambia sawa. Azid, nisema tu so sikakuwa hivyo. Ikakuwa that ni aje majamaa ndio hivyo. Didi ameprint CD pale Luthuli Avenue, amekuja nazo shule. Kukuja nazo shule amechelewa. Na anaingilia geti ya nyuma. Akashikwa na wale watiaji wale wasikiaji. Unajua wale hakuna. Na kupeleka kwa headmaster. Unaniambia nini nyinyi watoto wazazi wanashida wakiwalipia shule. Unajua wale watu udhaniaga ni kama hata yaani mpaka anakupasha. Sumbia hii. Mpaka anakupasha. Hajapelekaga Didi kwa headmaster. Sasa unajua the first thing they do, leta hiyo bag. Iko na nini? Fungua bag. CD. Ushaona ile smile? Ile smile ya karao, kanjo ukiongea na simu ukivuka barabara. Ama ukipika wrong side Nairobi. Ile furaha ya karao anakwambia. Ushaona karao anakwambia hivi. Sijui kama aja wale walifurahia. Kijana leo tumepata wapi ile kitu ya whatever. Wacha Didi. CD ndio hizo. Man. Ako na CD ngapi? 50. Ameandika juu nini? Kelele takatifu. So kama ni mwalimu na kijana ameingia na CD, what's the first thing unadhania? Utadhania ni biashara kwanza. Biashara gani ya CD? Anauza porn. Ndio hiyo. Uliuza wewe. Umejua aje? Mbona hujasema wimbo za crank? Hujasema reggae? Ngoja. Mimi ni mwalimu. Mtana nigeuzia.
Baada huyu msana nigeuzia bana. Umejuaje porn? Umerukaje kwa porn one time? Itabidi si umenene. Utwambie ni ulifanyika gani? Nafikiria kama mode, nafikiria kama teacher. So, wakafikiria ni mapon. Wasa wakafurahia sana, wakasema wewe leo tutakupata. So, ndio approve ni porn, lazima afanye nini? Acheze. Nakwambia alicheza CD karibu 50 ama 100. Anangoja picha. Ngoma ya kwanza unajua ni gani? Alikufa msalabani. Kwa hiyo siku tulikuwa tunajua kuimba poa. So ni alikufa msalabani juu yako nami. Kitu kama hiyo. Ai, mwalimu alicheza CD kama 100. So ikabidi tu wenyewe Didi amefukuzwa, lakini that's how we never got our CDs back. Ilibidi tu kwa hasira ambaye aende alete wazazi. Atafutiwe noma nyingine. Unajua karao, yani kama wenye kwa mtu hata nisiongeje wa karao sana, maybe wana watch, but that's how tuli have those are some of the struggles in tulipitia tukiwa high school na Didi tukitry kuomoka. So hatukuweza kushutiwa eventually tulishutiwa video River Road, but hatujaona hiyo footage. Tunuko River Road huko tukashoot video green screen na camcorder, but haikuwa itokea. So after high school tukaenda tukaanza muziki. So ndio tulienda tukapata na wase wanaitwa Mad Love Lounge, wase kadhaa hapa na pale, tukaanza muziki. So ilikuwa tuna perform sana tulikuwa na perform place fulani pale Memorial Park, Aka 7, so walikuwa na events. Hapo ndo tulianza kuinteract na industry na kuinteract na like heavy hitters. Unajua kwa gig hivi unaona ule Odidave, ule Mr. T, unaona ule Hodida, unaona ule Juliani upitia. Unajua like unaanza ku emoji wa ukam. Hata yani yule zona unaanza kuona wase wa bigi na macho. Cause events zingine uko naona. Sasa hapo so hapo that's how we started. So anyway, hapo ndo tulifanya song yetu ya kwanza out of high school. Ilikuwa inaitwa Twisty. Hata vijana kama sisi tunaenda twisty twende, ilikuwa inaitwa hivyo. Hiyo ngoma ilikuwa Twisty ya vijana. Tukashoot pale Lang'ata kwa kina Didi. Alafu tukatoa video na tukaiweka YouTube. Sijui nani alituwekea. Kuna wase sponsor. Kuna wase sponsor. Wakaweka ngoma YouTube. Sio YouTube ulikuwa nadhani Yanga ni kama ofisi ya serikali. Hauwezi kufunguliwa na msee. Lazima uende kwa msee mwingi sijui wapi huko. In fact, hawa jamaa ndio walikuwa wametusponsor, najua nili happen. Tuliwatumia ngoma na CD hadi Norway. Wow. Na DHL. Kitu mngefanyia hapa? Sasa si unajua wangetupea tu login. Na mpandishe. Jamaa alikuwa kuzoea Didi alitupea ma story nini sijui what nini you know what. So tukaenda kufanya ngoma ya Twist. Hiyo ngoma haikuchezwa anywhere kwa gospel sana. Ilichezwa kidogo 15 seconds hapa na pale. Mali nilipata the most airplay juu ni ngoma ya kitamaduni na ni ya vijana. Na ni ya kitamaduni. Hebu guess hiyo show. Ilikuwa inakuja Citizen. Ya vijana? Ngoma ya kitamaduni. Tafrija. Tafrija. Nakumbuka Tafrija by the way. Hiyo ngoma ilicheza Tafrija bro. Sasa lakini hiyo ni ile airplay ya utaki. Hiyo ndio ile nini ya msemo ile ya maskini hiyo. Maskini akipata wewe hutaki huko. Unataka the beat. Wewe unataka the beat. Unacheza Tafrija. Sijui wapi top 9 at 9. Kula Tafrija wewe. Tulipigwa Tafrija mzee. Lakini sasa hii unajua sasa unajua muziki na nimekaa. Hiyo ya play ndio ilikuwa fiti. Ulizichukua unaelewa like ni kweli cause hiyo ndio ilikuwa inapenyesha mashinani. Lakini si matoast. Hamuoni hivyo? Hatujui hivyo. Sisi wa Nairobi. Nairobi ndio utambulika unataka. Jua hata sasa hiyo ukipita mtaani watu wanakuwa na the beat. Ngombe, unajua watu wajuagi the power of outside Nairobi ukizungumzaliwa Nairobi. Bebe huko kuna mtu anadhania tu yani Nairobi ndio kila kitu. Huko ndio unaweza make dough, huko ndio unaweza. So hivyo ndio unafikiria tu stage zenye zinaweza kucheza. Bali unaweza chezwa ni Nairobi. So tulikuwa na hizo thinking sana. So basically tukatoa Twisty. Haikudupoa sana but tuliperform karibu everywhere in town. Dandora, wapi. Tulikuwa mnajipush sana. Kwanza hiyo siku Facebook ilikuwa na
wasa wana create event alafu wanaweka namba zao. Tulikuwa tunatafuta events za gospel tunapiga. So John Saga. Yeye anazijua hizo places zingine zilikuwa wapi. Dandora, Korokocho ndani wapi. Everywhere. Alafu sasa ndo tukaanza kujua form ni gani. Tukasema video ya pili. Hiyo siku kwanza gospel iko juu. Ile time gospel ilikuwa imetesa kutesa. Sasa hiyo kisa kusema kwanza unatoa ngoma kama hiyo ngoma yako ndio ichezwe tafrija, sio inamaanisha video yako iko chini sana. So kuna maboys wetu pia walikuwa wanacheza tafrija. Tunataka kucheza straight up. Tukatoa ngoma na tukapata ngoma idea. Inaitwa Nimso. Nimso tukaenda tukatengeneza beat. Tukajiuliza hii ndio tuende tunahitaji collabo. Tukaulizana ni aje nani anaweza kuwa kwa hii collabo. Tukacancel a few names, tukasettle on Holiday. So tukaapproach Holiday na humility mazee, ile humility ya kunyenyekea. Tukamwambia Holiday si tuko na beat. Hii beat ukilike tutafanya ngoma. Akailike, tukamletea beat na CD, akasikiza beat, akailike. Tukaenda tukafanya Nimso. Tukasema sana tunataka video yenye itafanya tutingize hii industry tuingie. Sisi hao tukaenda tukatafuta jamaa. Hiyo time jamaa ametoa ngoma inaitwa Love Come Way ya Verbal. Verbal amefanya video mbaya. Tumesema tunataka director. Huyu siku moja tukiongea story best akatuambia aya huyu director sina mjua. Huyu ni huyu msetu tulisoma naye high school. Namjua huyu director. Si ni organize. Akatuorganize huyu msetu anaitwa Dambis. Akatafutia namba huyo jamaa. Sisi tukapigia huyo jamaa tukamwambia tunaitwa hivi tunataka video bana. Tunataka video moja mbaya kama hiyo ya Verbal. Kitu mbaya. Verbal unajua alikuwa yuko bit of the week nini. So tukaingia town meeting. Meeting mzee hata hatuna nini tuko na tuna doa ya soda. Meeting pale sijui Petma ya huko juu. Jamaa unajua nani? Enosoli kamekam. Piga ile So to cut the long story short, Enosoli tulienda kufanya ngoma yetu ya Nimso. Inaitwa Nimso. Atukatoa na Holiday. Ngoma ilichezwa bro. Ilichezwa sana for a long time. Ilichezwa wapi? Gospel alicheza. Sasa mmetoka tafrija sasa. Sasa tuko mpaka straight up bana. Manzi K6 anaiblaze. Spin pale. Bana. Muziki na blaze pale hivi bana. Maboys wanachezwa kama kitu kingine. Hakuna kitu kwa mfuko. Bado hakuna show nini. Lakini ukipita wasee mtaani mzee kofiti. Nakumbuka mpaka kuna siku moja sheikh na msao mtaani tunangoja mata akaniambia lakini utaitwa ngoma nyingine kama ni msao kweli wewe. Kwa matatu nimetoa ngoma mbili kwa life yangu ushaniambia utaitwa ngoma nyingine kaa hiyo. Wewe jamaa sasa msahau. So hiyo kamati yao. Kwende kama naocha kwende huko. So chapa Wewe una make move. Umetoka tafrija. Sasa uko straight up. Haja kombe. Shetani hutuma watu. Wako very discouraging watu. Ati man. Yes. Bro. Unaona kama wewe unaona hizo sausage zimeiva bro? Hizo. Naona zimeturn brown Yes. Kwa hivyo ziko tu sawa but zipatie a minute. A minute. A minute. So anyway. Unaona at least najua kuzitana Unazitana. Unazitana poa sasa. Unajua uzuri hasa wote wanaocha hapa wataonja. So ngoma tukaingia high school missions, tukapiga maraundi, tukafanya hizo vitu zote. Lakini sasa bado tukaingia ile ni sasa uko kwa industry ndani sasa. Sasa wewe pia wewe ni who is who. Lakini hauko big. Uko tu sasa. Uko tu ka event ka kipango. Lazima utaitwa pahali. Wewe ni msanii unajua hiyo point. Ni ushatoa wimbo uko ndani lakini haujui anything au kuna kitu. Hiyo ni ile stage ya Kelele Takatifu, Sauti Sol and others. Sasa uko hapo others. Ama hiyo stage mlikuwa mmetoka. Tulikuwa hapo. Yaani ile tu mnaitagwa mjaze. So anyway tukakaa hapo for a while, tukatoa a few songs Didimia, tukatoa song na Chris, tukatoa ngoma kadhaa, ikakuwa noma. Katika hiyo story yote nikapoteza mother, ikakuwa stress. Unajua tu life kizekaga nini. So tukapiga hiyo maisha hiyo 2012. Ni sote tulitoka 2012. So tukapiga hiyo kitu mpaka kama 2014. Wasio wakakaa wakahit zaidi. True.
wasi tulikuwa nao wakaomoka nini. So tukakam 2014 tukatoa few songs, after that tukakam almost tuki give up kwa historia ya muziki because kwa tumeshaona sasa tunaanzaeka. Maisha inaitisha vitu kadhaa. Sasa unaona nikataacha hii muziki. So katikati ndio tuache muziki tukatoa ngoma inaitwa Ngori. Itakuwa Ngori. Alafu hiyo ikachange life yetu. Ngoja kwanza tu Holland. Unasema mlikuwa almost giving up. Rotation mnakula hizo ngoma unakula. Ni pesa ndo haingii ama what exactly? Ni nini hii ndo inafanya? Unajua unachezwa lakini ile tu unachezwa, unacheki. Si ati unachezwa ile ati ngoma ni hit. Unajua si ati unaitwa show ati ni show ya 10 maybe in 6 months. Siko na mahitaji zinaingia tu bado. Mahitaji zinaingia kama mimi mama ameondoka sasa, bro na sisi wako hapo. Bro Mbigi anaga kitu. Unajua so iko tu maisha ingine tu hapo. Ilikuwa tu maisha ingine tu. Maisha ingine tu haiko. Nadhani naielewa. Kuna cameraman mmoja hapo tulikuwa naishi na yeye hiyo maisha. So anajua mko tu. Ungemtaja tu. Anaitwa Director Anthony. Tulikuwa tunajuana hizo enzi. Tuko tu yani. Unajua yani tuko tu. Yani hauna yani mnakuanga. Mnasukuma tu. Mko taona. Tuko taona ndo ule akona donto na baya wengine lunch. Unajua mko tu. Yani mko. Unajua kuna point ya msee. Uko tao yani wasa wanajua yani big time. Wanajua wewe msee msanii lakini uko tu. Swali ni tulikaa hapo for a while kwa miaka kama 4 tu tuko. Miaka kama 3. Uliwahi labda ingia into depression sababu wase wengi nowadays wana come out wanaongea wanasema mimi manze hii hali niko imefanya niingie to this situation. Uliwahi jipata hapo ndani kwa hiyo situation? Ulikuwa na form of depression. Si depression, I think ziko sawa, sio? Ndio ziko sawa. Ni a form of depression, acha nikwambie mzae. Because uko like sasa tutafanyaje? Unajua sasa hiyo unajua sawa naomoka. Si ati si unajua sio ati unajua Mungu vile anakopanga hii dunia. Kila mtu anaomoka. Hakunaga mass vaccination ya baraka. Ni kweli. Hakunaga ati mnaambia go tupataneni ati sijui Kencom. Nyinyi mmesafa sana. Tudungo hiki. Mshikane hii kerende ya wase sijui ngapi. Nyinyi wote nataka kuwa bless. Nataka mpate kitu hivi whatever. Hakunanga hiyo mass whatever. Ni kweli. So tulikaa hivyo wase wana blessiwa, wase wanaomoka. Tukianza muziki tulianza na kina nani? Lakini Puzi. So mnaona tu akimake moves, mnajiuliza tu maswali. Bana. Mlianza na watu hapo walikama wakalipuka. Mtu mpaka anaenda kama juu. Mtu mpaka ako na gari, wewe una fare. Maisha tu. Ni kweli. But hiyo ndio design ya life. Story yangu si sema ni unique. Wase wengi wamepitia hizo vitu. Umri wako anabarikiwa before. Ni kweli. Na challenges zinaendelea. Jota wakati nilibelesiwa pia kuna wengine walikuwa na ngoja. Na wakaona mimi nikaa nimetokea. So I think hizo ni challenge tu za life. Only that sasa unazijua saa hii. Unazidi ukimachua ndio unaona. Yenyewe ni kweli. Na unajua hii si kitu unique. So ukipita juu every time unapita phase ya life. So unapita phase unapitanga nikaa inajirudiaga. Ni kweli. And hata kuna mtu mjanja sana sijui ni nani huyo. But kuna mtu mjanja sana alisema kiangalia hii mkono hivi. Hizi vidole hazijatoshana. Lakini zote zinakuanga important kwa kitu fulani. So growth pia kila mtu na hata branch za mti hazitoshanangi, lakini ukikata moja utaona hiyo mti nikaa inadidimia. So anyway hivyo ndio ile happen. Yes. Tukakaa so many years. Alafu eventually hata niongeze maji unaonekana kidogo. So anyway tukaona ni kama itai happen. Ile ngoma yenyewe tungedhania video ilikuwa cheap nini ikalipuka na ikatusaidia sana kwa hii game yetu kwa muziki. Mimi ikakuwa big na tukaweza ku-establish artists in this country. So after hiyo song tukatoa a few songs here and there. Tusiruke sana. Kama musical journey tukiingianga kwanza niko sure wase wanataka sana kusikia ukigusa hiyo song. So kwa ile kamera yako ya wide camera tugusa hiyo song pale kidogo tu. Itakuwa Ngori.
bila Yesu itakuwa ngori. Kia itakuwa ngori. Pause. Mwisho wa story. Ananishangazaga nasema ulala kumsifu sifa ulala ame na chakula la niko fresh niko ulala wewe. Ilitesa hiyo. Baya. Ilitesa. Straight up mlishaingia. Nitakuuliza swali ya uchokozi. Mmeingia the beat ama bado hiyo time? Mimi bado mnapambana. Mimi sina noma na pinye. Yeah, think ngoma zote nishatoa I think kwa career yangu which is I think ni over maybe me I think ni moja au mbili sasa hapo. So amkuingianga pia pale. Kuingia the beat. Kwa sababu mpaka kuna ile mtu anaweza kudanganya ulicheza the beat. Kama uongo. Unasema hiyo ni uongo. Yaani una confidence. Unajua hakuna. Tuicheza wapi ngoma tulitoanga hapo ikambamba. Ushi tu tukicall. Baada ni mimi sinanga no. Sina noma na mtu. Ni jani. Lakini hakutucheza ati hivyo ati sasa ati ile ni kama ateme tupiga airplay. Okay. Zizi. Itakuwa ngori. Next project mlitoa ilikuwa gani? Sasa tukuje kama musical journey mpaka tukuje pahali sasa. Bamba mbaya. Tulitoa ngoma inaitwa Bamba mbaya. Gusa watu, kumbusha watu. Nini na inani bamba mbaya. Yesu anani bamba mbaya. Anani bamba mbaya. Bamba mbaya. Bamba. Anani bamba mbaya. Ya bana. Pia hiyo ikatesa sana. Ikatesa. Mlikuwa almost giving up. Mmetoa sasa songs zimekuwa big time songs, zimekuwa hit songs across the country bana. Yes. Mfuko imenona ama bado? Sasa hiyo do inaingia. Do as in si ati sasa mmejenga ma flat but unaweza simama tao kule food. Kitambo ilikuwa lazima Anto akuje, mwingine akuje mchange. So unaweza kuja hata Anto food. Ama Anto anaweza kuwa. Unajua ile mpaka umefika mahali mtu anaweza kuambia uko na tao hapo nitakurudishia. Unajuanga tao. Tao. Ati niko na tao. Niambia tao uko na tao. Kwa mfuko tao. Tunaingia Kenchi mnakula kuku. Pale nini? Chicken. Noma. And Bamba mbaya. Next project ilikuwa gani? Aina noma. Yaani tulipiganika tatu safi. Pa kuwekelea. What people don't know ni ati kama Kile Takatifu tutoaga muziki mob sana after tumehit. Mlitoanga mingi ile enzi za mnajaribu. Hit songs zilikuwa ni tatu. Kile Takatifu ilikuwa hapa ilikuwa ngoma 3 3. Tugusie hiyo pale. Gani hiyo? Tumegusa itakuwa ngori, Bamba mbaya. Aina noma. Baba nakungojea. Aina noma. Baba nakungojea. Uje ufanye mambo, ubadilishe mambo, uje ufanye mambo, ubadilishe mambo, yeah. Tatu kali, tatu noma, and then mkaamua aje. Maisha tu. Lakini aje, kama hii maisha tu ndo kanafunguka. Maisha haya. Napita sasa. Nikupita tu. Uliendaje Buda? Mambo tu mna grow. Mnakuwa ni kama mko na malengo tofauti. Okay. Mko na purpose tofauti. Of course, mnaweza kuimana mtu mkiwa high school. Sasa hii ni mabuda. Mko na tabia tofauti zingine, mko na nini hizo vitu zote. So inakuwa normal. Alafu unajua for gospel, najua crew zingine maybe zinaweza kaa under contract. For gospel mnaweza kaa under contract lakini lazima mko mnaelewana mnaenda wapi. So ilikuwa hard. So ndio tukadecide kikundi hivyo. Ilikuwa hard. Kwa ngori. Mwisho wa story. And mtu anaweza jiulizaje? Fast forward tu mbele kidogo. Ilikuwa hard, vitu zilienda mlitawanyika. Kuna futures tunaona labda mtakuja mpige moja mbili ama sasa focus sasa ni kila mtu kwa path yenye sasa yako before tuingie sasa kwa path yako. I think ni life. I always sema
Okay. Au sema hapana. Au sema iwezi. So hamkuchoreana zile za we kwenda we hatuta wai we hatuta. Si uchapiana. Ile tu venye hatuko venye nasema hatuko atikwa the same whatever. Hata kimuziki, hata mtu akiangalia ile barabara tulichukua kitambo hata kimuziki. Kila mtu alichukua kivyake, kila mtu alienda kivyake. Ni kweli. Advice unaweza pea huo msee ama maboys wako pale high school sahi wenye watakuwatch and pia wao wako kwa ka group fulani wameform na wanajua hii tunasukuma mpaka mwisho. Advice ya msee ana get into group, musical group ama kitu kama hiyo ama anything unaweza mpatia ni gani? Mimi naweza ambia tu ni vizuri watu wa work in one vision na work in one goal. Watu wako very honest with each other as they grow. Okay. Honest each other about everything. Na watu wasaidiane ku grow. Even kama kwa crew msaidiane ku grow individual strengths. If you notice kwa groups mingi zenye zime succeed na zikakaa for a long time unapatanga watu wako kwa crew lakini watu wengine kuna kitu huyu jamaa yufanya kando, kuna huyu mwingine kitu yufanya kando. Amazing. So kila mtu akuwe na individual akuwe na individuality fulani. Crew iko inaenda direction yenye iko determined na kila mtu na watu wako honest about that na whatever, but group ni challenge bana. Challenge sana kubwa sana because mimi nilikuwa group ya watu wawili na imagine mtu ako na group ya wase 5 ni noma bana. Big up Sauti Sol yenyewe hao vijana bien Samara, big up yourself bana. Na imagine I can only imagine yani kwa noma. Swali tungeuliza tukiwa pale story ya high school, wacha tuiulize saa hii. Why Kelele Takatifu? Lakini why jina Kelele Takatifu? I think tuko natafuta, unajua sasa tuko natafuta jina funny. If people can, watu wanakumbuka muziki za Kelele Takatifu zilikuwa very funny. True. Very witty, very energetic. So we're looking for a name that inaweza fit hiyo jina. Yes. So tuanze tukajiita Kelele Takatifu. And umefanya fit, umeleta hiyo story ya comic effect kwa ngoma zenu. And especially wewe ni msee wase wakikuona hata wa leo wase wana expect kitu funny kutoka kwako. Wanakuwa disappointed. Sidhani wako disappointed. Abana wanakuwa disappointed wakiparamika kwa hoteli alafu ana expect umchekeshe. Sasa hizo wewe uko hapo kukula nini. Moji ni msee mfani, ni msee comical, ni msee anapenda comedy or something. Hata kuna haka. Wewe si unanijua, unaonaga aje? Sasa kashume nene. Tunasema kashume nene bana. Lakini Wazo kupika na Rorenja. Sasa unachukua. Wewe nipeleka hii class jina la sijui. So mimi napenda hizo comedy. Ni personality yangu, part of my personality. Na pia ni away yenye nimejibrand. So hivyo ndo Kelele Takatifu ilikuwa hivyo. So ilikuwa inaenda hivyo sana. So ndo ilikuwa hizo ndo zilikuwa challenge za kuingia kwa kuimba peke yako. By the time unaimba peke yako. What path will you take? Where will you head? Utakuwa unaimbaje, utajibrandaje? Na I guess hiyo ndio ilikuwa mzigo kubwa sana. One of the biggest tasks zetu ilikuwa hiyo. Itabidi ukafunike na design fulani. Nusu juu unaona kana uko na glue. Kafunike hivyo. Hatuna glue. Itakula nini? So hiyo ndio ilikuwa challenge yako. Sasa ukianza fresh unashindwa what aspects will you pick? Nataka tuingie kwa sasa Moji Shot Baba kivyake juu nikaa tumemaliza na Kelele Takatifu, tuchukue sasa jani ya Moji Shot Baba from hapo tukiendelea, but before we do that kuna kitu moja very sensitive ulitaja and ni kitu utachoose kama utaongelea about, but ulitaja ulilose mdhama hapo katikati. And juzi wase wamenifollowing TikTok wanajua tunakuanga na session fulani usiku ya kuongea, watu wanakuja na some topics, and juzi actually tulikuwa na hiyo topic ya grief. How do you deal with grief? As Moji Shot Baba unaweza advise mtu aje? I think grief ufai kudeal nayo kama njaa.
Sisi wati ndaka chini ni kule ama tupike and then whatever. I think grief inakuanga na stages. Okay. So kuna hizo stages different yenye wase wengi utafuta. Unajua kuna wase juu ya life nimepatana na wase wengi. Wase deal na grief very differently. Kuna wase usema niko sawa. Kuna wase uingia depression one time. Kweli. Kuna wase ni kama tena wayuko akili iko like ako tu for. So I think one thing ni kudeal kitu na stages na kukosa kudeal na hiyo kitu peke yako. Okay. Yeah, tafute watu. You know, Christian kama mimi Christian, utafuta community ya church, tafuta pasi, watu watakusaidia kupray, watu watakusaidia kuongea over a period of time. So watu watakuwa na wewe hiyo siku wa London. So I think it's not a one time thing. Si kitu utadi nayo sahi. Okay. So watu wengine hata wanakuanga sawa for a year. Then inakuwa crazy. So I think it's a stage. It's a process. Na the acceptance, first of all the acceptance ni wacha kusema niko poa ama ni kitu unaweza zima. Unajua unaweza zima na certain things, hii whatever stuff like that. So grief upeleka kwa sio kwa vitu mingi. I think one thing ni ku acknowledge that it's big. Okay. That it may happen na naumia. Na suffer. So to deal nayo kama kitu serious, sio kitu ya kuiangalia kando ama pia uifanye kwa such a big thing. Stages inamaanisha pia inaweza pungua, inaweza inatua manageable stage. Inaweza kuwa managed. Amazing. Lakini ni kitu hizi pewa like one answer because again vile nimesema we all deal with grief very different. Kulingana na circumstances za death, kulingana na it's like something haitairudiwa because mtu amedai ameenda. So maybe kuna kitu mko mmepanga, maybe kuna vile mkumalizana poa. Maybe unajua like zuko vitu mob sana. So mimi naweza sema the best thing kudu ni kujua hii kitu ni kitu inaenda na stages, si kitu unaweza maliza one time. Okay. Amazing. Nafikiri hiyo ni the perfect answer. Kwa hii nini? Kwa hii situation. And turudi utotoni before tuingie nini? Memory yako ya utotoni yenye huwezi taka kulose ni gani? Memory yangu ya utotoni yenye huwezi taka kulose. Ile kitu ikafanyika uambiwe Moji tunakunyorosha memory zako zote, lakini hii nakumbuka moja, kuna siku moja tulikuwa home. I think tulikuwa home sio. Bado nataka kukumbuka clearly what it was, but tulikuwa home, tuko msoto hatuna kitu. Tuko na mother na I think mabro wake wawili. Asituka ni madhango maana walisema ni aje, si tuende Uhuru Park. So I think tukachukua mkate na juu, atukaenda nayo hadi Uhuru Park. Na tukakula Uhuru Park na tukiangalia boat. Ndio tulikuwa na doa kupanda boat, but tukaona Uhuru Park na tukarudi home. I think nakumbukanga hiyo, nakumbuka house. I think the simplicity of your action and the simplicity of that thing ilifanya nikafikiria sana. Okay. Wow. Hiyo ni memory moja fit. Naweza imagine bonding yenye mlikuwa nayo pale. Ni nakumbuka tu hiyo mkate, nakumbuka viatu nilikuwa nimevaa zilikuwa zile za kokwa. Nakumbuka tulienda tukakaa mahali kulikuwa Uhuru Park kitambo, kulikuwa na church. Ilikuwa at the edge. I don't know if you remember. Si watu wacha. Ulikuwa Katondo. So kulikuwa na church hapo. Unaweza sema Moji amekula shida, si hapa Nairobi kwa mtu mzima, utotoni unaweza sema umekula shida, as in mimi nilisafa, mimi nilikula shida? Kuna shida aina mingi again. Nimekuja then ndio kudeal na watu. Nimeona very many things na zimefanya nikafikiria differently kuhusu certain things. So sisi hatukuwa na pesa, but na area tulikuwa nikaa sisi ndio hatukuwa na pesa kwa wasee wengi. Kwa wasee wa hiyo area. Kwa wasee hiyo area. Sisi ndio tuko hii familia, kwa hiyo tulikuwa na kama kuna familia hatukuwa na do. Na tulikuwa wengi. Nakwambia tulikuwa na sikuweka kitu chumvi. Chumvi kwa hapo unaweza weka. Hapa spaghetti chumvi baadaye. Sawa. Najua mali nitaiwekea. So hatukuwa na nini? Hatukuwa na kakitu. Tulikuwa wengi. Tunakaa tumetoka Maimayo tunakaa, na hata baadaye tulienda bado tukaingia kwa mzae bado. So kwa shosho sana hatukuwa na kitu, lakini ninasema ni
ni whatever bana tuko ikosa food. Mimi sisi manisha ilala njaa. Okay. So una get so you might hauna vitu moba, una maybe hauna TV, maybe hauna whatever blah blah blah, maybe hauna hizo vitu zote, hauna you know kuna so many things that unaona hauna. Ni kweli. Lakini bado si ati hauna kitu. God somehow alikuwa ametufunika. Okay. So unasikia line moja mupiga musema okay, alright, ni shoti baba. Na ukincheki hapa nimetoka fa. Na gauni amini unaweza uliza shosho bila alisumbuka kwa soko. Alafu tukaokoka si watoto wa sonko. So shosho alikuwa kwa soko. Shosho aliuza soko zote hii town. Yeye na madhangu sasa. Sasa walikuwa wanapambana bad. So hatuko ikosa food. Yaani mimi sisema nilikosa food. Ujoi la njaa walipigana. Kuna vitu moba una yaani mko tu hata stima ilikuja baadaye nini place mko you know mko chini mnaonaga TV kwa jirani lakini food ujoi kosa. Na nguo. Unajua najua kuna watu wengi kama mimi kwa like enyewe kweli hata mimi niko kwa hiyo category. Kuna wase wengi sana na kuna wase mimi najua wengine wa moyo wangu wenye hakuko na food wanakwenda kujitafutia na mimi sina food iko. Fuck you shona uza mandizi. So wanatuletea mandizi kwa wingi. So mko healthy. Lakini hakuna kitu. Lakini hamna kitu. Usijaribu kuitisha kitu kingine zaidi ya hiyo. Food. Lakini food. Na which sasa unajua sasa ino again life unaelewa ngo wife wangu kuna kitu yusema na memelan ni ati life uelewa ngo backwards. Mtu uelewa maisha backwards. True. So kitu ina happen 10 years ago. Sasa hii unaelewa. So sasa hii unaonaga watu walikuwa blessed mazee. Hatuko ikosa food. Kweli. Yuko na get. Hata kama lunch ni kidogo, sapa iko. Kweli. Unajua hata kama seti nini shoshota hapa. Yaani atapambana mpaka by mkate yenye mtagawana sijui slice mbili lakini mjue by the way hamtakosa kitu. And that was me. So hiyo ndo kitu tulikuwa. So lakini hakuna kitu, hamna do, hamna nini, so hakuna hizo vitu zingine, school fees inaweza kosa, nini hizo vitu zote. Okay. Bla bla bla, lakini mko chini, mko msoto, nyinyi maskini lakini mnakulanga. Urugale umaka na ada. Unaona? Even though Msafiri alisema guys, this is Reggae Shumen and East African edition. Mimi naitwa Alasi na leo the guest in the building, in the kitchen ni Moji Shot Baba, ndo anatupigia story yake hapa. Kama huja subscribe, kindly hit that subscribe button sababu subscription yako ni muhimu sana. And nikukumbusha at this point that our guest today pia Moji Shot Baba ako na YouTube channel yake yenye nataka Reggae Squad sisi wote tukimbie pale tumshow support na tusubscribe kwa hiyo channel. And like I always tell you guys, ukiingia pale ukiwatch Shot Baba pale kwa comment section, just sema umetoka Reggae Shumen, represent Reggae Squad wherever you go. Sema hapo Reggae Squad ndo tujue ni kweli ulitoka huko. Shot Baba, yeah man, channel yako inaitwaje ya YouTube? Inaitwa Moji. Channel yangu ni Moji Shot Baba. Moji Shot Baba. Shot Baba. Waingie pale, subscribe please. Yes. Nataka kufika 100,000 subscribers bana. Niko 50,000, please get me there. Reggae Squad si ni wazi. Ukiamua kukupatia hiyo? Usitupime pale bana. Usitupime. Si ni wale wazee, tukiingia pale niko sure itafika hiyo 100k subscribers. Tuendelee na jani yako. Umepata ways. Sasa ni Moji asimame kivyake, Didiman asimame kivyake. Ilikuwa hard sasa kubranch hivyo solo projects sababu pale unaona ni kama maybe wewe analeta effort fulani, wewe analeta effort fulani. Was it hard for you? Ilikuwa hard mbaya. Lakini sasa again maisha uelewa backwards kwa crew. Niliweza kugrow as a person. Nika learn whatever I didn't know from Didi na yeye akalearn from vice versa. So kuna so many things to learn from each other. One, Didi is very confident as a person. Didi is anaga shida. Mimi nilikuwa na shida ya confident. Okay. Yeye alikuwa very confident. So yeye alikuwa na confidence. So mimi nilaniyo confidence ya kuweza naweza inua simu. Nipige. Before nilikuwa siwezi. Siwezi. Okay. I'm sure hata hapa ngoma kama tuliwahi sign kitu mara ya kwanza.
ilikuwa ilikuwa Didi kwa mimi. I'm sure at the first engagement ni kweli wewe tujue dila wewe unajua ni yeye. Haikuwa mimi. Ni kweli kabisa. For a long time ilikuwa Didi ndio anaongea na wasee, ndio uchapiana na wasee, ndio kuna kitu natafuta. So itafute hapo. Niko sure utapata kila kitu. Yeye ndio alikuwa anachapiana na wasee. So mimi nilikuwa niko na hizo mauoga. So eventually eventually tukakuja ndio sasa mimi nikakuja nikalana a few things here and there from Didi. The first project ulifanya kama solo ilikuwa gani? The first project nilifanya kama solo artist? Yes. Ilikuwa inaitwa Kuzitoka. So hiyo time ndio tukuje tuachane. Kaa tume break up. Ndio tukuje tuachane. Tulikuwa tumeenda America. Yes. Nataka kukupatia hii kuna hiyo na kuna nipe. Uchague ile unataka. Haka nimeona kanaleta Ayubu. So tulienda America. Okay. Ndo turudi. Tukienda America turudi, mimi nirudi kana nimerekodi hiyo ngoma. Hiyo ngoma inaitangwa Kuzitoka. Nilifanya na best yangu anaitangwa Saint P on that beat. Saint P on the beat. Yeah, so nilifanyanga na yeye. So hiyo ndo ngoma tulifanya na yeye ya kwanza. So nilikuwa nimerekodi a few songs. Moja nikashoot America. Na moja nikafanya huku. Okay. So moja hiyo Kuzitoka ndo nilifanya huku na nikaitoa. So hiyo ndo ilikuwa the first song niliyoitoa kwa YouTube channel yangu. Official channel. That's the first video. Hiyo ndo mkisubscribe hapo mtapatana nayo. That's the first video kwa my channel. Kuzitoka by Moji Shot Baba. Kaguse ka chorus tukiendanga tusikie. Nasikia kuzitoka. Ai, juu ya kule nimetoka. Badang, wachanidu kama Daudi. Brabadang, wachanidu kama Daudi. Badang, wachanizitoke. That was the first song. Na ikadupoa sana pia hiyo. Ilidupoa bana. Pia niliomba wewe. Maombi ulipiga. Bana. Hiyo ilikuwa iende bana. Lazima ingeenda. Ni kweli. Ilikuwa ile nini? Nitangwaje? Tunajua Jimmy Gate. Make it or make it. Make it or make it. Hiyo ilikuwa make it or make it bana. Hiyo kama ingeenda si ni hivyo basi. Ni kweli. Shoti angekuwa na stress kama kitu kingine. So that's what happened bro. Ikapenya njia after hiyo nikatoa. So nilijua one thing I knew ni ati haitakuwa rahisi. Kweli. Cause najua ile vita nilikuwa nimepambana hata kama Moji Shot Baba pale Kelele. So nilijua haitakuwa rahisi. So what I did, mimi sikurecordingi one song. Recordingi so many songs. Okay. Najua nashuno huyu jamaa anafanya nini. Ndio hata nilikuwa nataka kuambia unafaa explain viewers wetu ni nini inaendelea pale. What is happening? Si wataona. Wajione kwa macho. I witness Jose. Ni chakula za bachelor bro. So anyway, wakijionea tupeleke hapo musical journey. Kamoji as an artist, a solo artist, and Moji akona songs mingi sana, so tutagusa zile unaona tutarelate nazo zaidi. So naweza kuambia za kwanza ilikuwa hiyo ngoma yangu na nani? Ngoma Kuzitoka. Ya pili ilikuwa Wacha Story. Hiyo nilishoot Atlanta, Georgia. Wewe. Sasa tunasema kaiwage dhaka. Kawahi nyafre. So hiyo nilifanya Atlanta, Georgia. Na mlikomeenda show ama mlikomeenda wewe? Tulikomeenda show lakini msanii alitoka huku na nguo. Na script. Unajua hii tuna shoot. Najua tukirudi kikundi inavunjika. Ndio nikasema lazima nirudi na moja ATL. So by the time natoa Kuzitoka nilikuwa na hiyo, nikapiga zingine kadhaa. So inaanguka hiyo Kuzitoka ikaanguka Wacha Story. Januari nikaangusha wacha wacheki, nikaangusha Jawai niangusha na nani na Guardian Angel na DK, alafu nikaangusha Shuko Situmane, alafu nikaangusha Vimbada na mtu wangu pale Rastaman anaitwaje? Jabidi. Yes. Zikashikana hivi. Tufanya hivi. Unaona hivyo vile zimeshikana. Nataka tuguse choruses ya hizo songs. But at least watu wasiachwe na tamaa. As much as tumewaambia waende pale kwa YouTube channel yako, watakimbia, but at least ka spice pale, ka chorus pale.
Gani? Oh, so Hapo kuzitoka tukaingia kama unisho juu ya Yesu, yeah. Basi buda wacha story kama unisho juu ya buda wacha story Roka kaingia wacha bacheki ajioneshe na mimi wacha bacheki yeah. Jioneshe na mimi papayo yo jioneshe na mimi Roka kaingia Hajawahi niangusha hajawahi niangusha. After hiyo tukapiga Lalia baba shuka usitumane. Yeah. After hiyo tukasema I go by the name Jabidi. Vimbada ena okay sina chi. Hiyo ungepiga at least fit bana. Unajua watu Vimbada energy sinaji Jomana vimbada energy sinaji vimbada bala ka David wacha nguo ziralokela ka baby moji and Jabidi will drop this up heavy inkaisi party inkaiswerie wakiuliza washo inkaisajibamba kabisa tele mnajigamba kwa Jesus when we think baba yay my God. No yo Vimbada was a dance style ama jina ilitoka wapi? It was a dance style. It was a dance style and it was a song. Nyinyi ndo mli come up na jina ama ni kitu ilikuanga mkaona wacha tu? Ilikuwa Jabidi by the way. Hiyo ilikuwa mimi. Okay. Hiyo part ya kukama up na hiyo ngoma. Hiyo part ya Vimbada. Hiyo ilikuwa Jabidi. Okay. Jabidi ndo alifanya hiyo kazi yote. Mimi nilikuwa nimechezea hiyo ngoma. Kitambo na muri wangu anaitwa Brayo. Akaniambia mwanzo sikia ubo mimi nataka kumsupport bla bla bla. Hiyo time nilikuwa akileta katifu. Okay. Mimi nilikuwa na ngori zangu so sina time ya kusupport. So yani ilikuwa noma hata mimi nilikuwa na umedia tu. So pia mimi sikuwa place poa. So nilisikiza tukasema hey ni bad nikasahau. So Vimbada nani kujenga katoa ngoma nyingine na Timeless inaitwa Odi dance. Katesa hii town. True. Alafu in my view hiyo ndio ilianzisha Gengeton. So akakama hapo akatoa hiyo song na ikashika sana. Mimi nikuja kupatana na yeye ndio nikashikanisha 2 and 2 nikakumbuka hiyo Vimbada ni alikuwa ameimba. Nikamwambia bro hiyo ngoma ni mbaya, hiyo ngoma unafaa utoe. Najua ni ya kitambo but niamini. Ndio sana nimekaa kwa hiyo muziki na najua vitu mbili tatu. Unajua siri, unajua place ya kufinya. Na yani si unajua hii ni hit lakini unajua kuna kitu hapa. So yeye akaenda akairecord na akanitaja. Kunitaja nikakamkaa nimebandika jina langu pia. Akabandika jina langu, mimi nikaisikia nikiwa studio nikaekelea 2 months later tukaangusha video. Yes. So Vimbada inamaanisha inamaanisha enthusiasm na energy in English. Okay. Bada ni ile bad inatumikanga tu loosely. Bada. This is a bad cook. Moji is a bad cook. To mean good. Okay. So ika happen hivyo. Jamaa Jamaa hiyo ndio kwa idea yake. Okay. So mimi nilikam tu ku remodel. Tuweke pre-chorus hapa tufanye hivi hapa. Arrangement. Na matokeo yakachangamsha video. Media tour hapa hivi ndo tunaendaga tutapige. Unajua lazima lazima usupport project. Wasanii unajua fawajue. Ndio unaweza pata song. Kwanza sasa hii age ya social media. I think unaweza pata song kubwa haraka sana. True. You know, you can hit. But I think kutengeneza jina ina require a bit more. Ni kweli. Ina require a bit more. So that's why hizi media tu ama nini ma what. That's why we're here tukipika hata kama tujui. So that's what happened. True. Katoa hiyo song. Nikadupoa. Ikakama ikashikanisha hizi ngoma zangu zote. Ni kweli. Then nilikuwa nimetoa before. Zikakuja pizo zikakuja juu. Ni kweli. Zikainuana. True. So ikakuwa ni kitu poa. Yes. Tuongee kuhusu before hata tuendelee sababu tunajua kuna ngoma mpya and all that. Tuongee kuhusu gospel music. Yes. Ama gospel industry. Nataka kuniuliza what is wrong? Ama hiyo umejiuliza. Hebu tujibu basi. Juu umejiuliza what is wrong? Moji. Nini mbaya na gospel industry?
Hiyo lazima ujijibu. Wewe ndio umeuliza. Si hata tukwa tuende hapo. Lakini kuna kitu mbaya na gospel industry. So watu watuambie. Ukiona unasema hivyo, lazima ushawahi ama unasikia watu wakiulizwa ama ushaiulizwa. Ni juu. Nimeulizwa swali sana. Okay. So ni swali yenye iko kila mahali. Everywhere you go. Yes. But kuna kitu mbaya? Hiyo ndio swali. Kuna challenges. Okay. Kama kitu yote. Gospel industry was very young. Ikakuwa mtoi. Mtoi sometimes akikua kuna tabia anaweza kuwa nazo zenye tukutu. Maybe utukutu, maybe kuna one thing, two things anafanya wrong. So gospel industry ilikuja kagrow ikakuwa such a big person in this country and in this continent. So kumekuwa na challenges. Okay. Hizo siezi, unajua sisi mama hapa ni danganya. Ni kweli. Nikisema hiyo nikimimikio swali hata siko ubaya. Nijui nimeulizwa sana. Sababu imeulizwa so ni swali watu wanauliza. So it's challenges tu zenye zidu happen. Kitu yote ikikuwa kubwa inakuwa na challenges zake. Na hizo ndio challenges zenye nilikuwa nayo. Ni kweli. What do you think? Sababu tukianza kuna place tulisema gospel ilikuwa imeshika. What do you think needs to be done ndo turudishe pale? Hiyo ni kazi ya God. So hawezi sema Moji akifanya hivi ama asijui nani akifanya hivi. Juu kiuliza wala wote wali enjoy gospel at that time. In all honesty, hakuna mtu atakwambia nini alifanya. Ama kuna mtu anaweza kuambia nini alidu. Hakuna. Okay, watu wanaweza kuwa na divergent views, but me for me niko like whatever happened here was an anomaly. It was abnormal. Uko kwa country yenye gospel music ndio the biggest thing. Manze. Haijawahi sikika. Ilifanyika wapi? Isipokuwa hapa. Where? Ilifanyika wapi isipokuwa hapa Kenya? Ilifanyika wapi? And guys can tell us. Ni kweli. Maybe it has happened in other countries but hatujui. Let's not be ignorant. Yes. But I don't know so many other countries in gospel ilikuwa as big as it was. Na wacha nikwambie in all honesty, gospel is not as big as it was maybe a few years ago. Yes. But even now it's there. It's very big than other countries. So it's still bado an anomaly. So me say nobody can do anything. Ni kazi ya God. Ni kweli. So hakuna kitu inaweza fanyika, ni Mungu atende jambo. God anaweza na by kumaanisha ni God peke yake anaweza fanya ni ati we can only do what God anatu direct. True. So sasa hii Kenya iko ni everybody can see whatever is wrong with whatever has happened is wrong. So God anaweza tuonesha what is the right way to tengeneza njia. Sawa basi. Umejibu swali vizuri. Umejibu vizuri sana. And kabla tutoke hapo kwa gospel industry, Moji Shot Baba ni the very few artists wenye ukisikia watu wakiongea wanaweza sema that kwa gospel industry mimi natambua sana Moji. Kama natambua sana jamaa fulani, sitaki kuwataja, nitawataja wakikuja pia wao. Wewe umesurvive aje kwa hii gospel industry bila scandal? Na sisemi zikufuate. Wanataka watu wako na waseme acha tukuoneshe. Cheki. Kuna wasanii wa secular wana scandal. True. But this is gospel. No, nasema kuna wasanii hata wa secular wana scandal. Ni kweli. So it's not si kitu impossible sana. So ni kitu inaweza fanyika. Lakini unajua kwa nini nauliza hivyo Moji? Sababu tukiangalia hapa Kenya, this is out there. Si kitu najiwekea. Ukihesabu wasanii na makiki and all that. Wale wasanii tunajua wa gospel ama walikuwa wa gospel ndo utahesabu wa kwanza. So that's why I'm asking. Mbona Moji hayuko kwa hiyo list? I think ni grace ya God. Na pia naweza sema mujaribu kucheza chini. Sisi sema ndio imeniokoa because chati sina makosa yenye mtu akitaka kutafuta anaweza tafuta na ilipue. Na wase washangae. But mimi mwenyewe my level best kucheza chini. Kuchunga emotions zangu in terms of kuna vitu zenye unaweza avoid kusema.
kila mahali ama online. But acha nikwambie kitu moja, kuepuka scandal for msanii, a small part of it ama a big part of it ni venye tu una behave kwa social media. Bado ukijichunga tu hiyo, ukiweza kutem na social media in terms of pia kuavoid kutakatana ma views zingine sijui zinatoka wapi. Kuavoid kiki za kujiletea. Na sisemi hii kitu ina happen all over the world. True, it's there. It's not si hapa Kenya. So unique to Kenya. Tanzania hao ndio mababa zao. So hata jina kiki ilitoka huko. Imetoka huko. So it's not something very unique to Kenya. True. But it's an emerging trend. Kuzata America venye umeona. Kama sasa ni mwana watu wengine watu wa YouTube wameingia boxing. Maka mmoja ana fight. Mtu alikuwa na make videos ana fight na Mayweather. So online online craze. Online craze imeenda everywhere in the world. It's not just Kenya, all over Africa. Whoever you think you have in Kenya anafanya kitu online. Kuna mtu mwingine anafanya the exact same thing in South Africa, in Zambia, in Namibia. True. Kuna DJ Shiti wa huko, kuna kuna wase wote wa huko. So it's the same thing happen. So in this country and everywhere in the world, I think if you just ukitry ku avoid hizo kiki zinaweza kakunini. The reason why nasema it's a small part because mimi niko na family, niko na friends. Wenye wakiamua kuniseti wanaweza niseti. Sijui kwa understand. Wakiamua kumulika tochi. Watawasha. Wakiamua kama wanipate in a moment yenye siko at my best. Yes. Wanaweza nianika. So kuepuka scandals si ati wewe ni perfect. But kuna a part you have to play. True. Na kuna a part ya God tu na grace ya God kukufunikia. Yes. Lakini sasa hii part yenye una have to play sometimes inakuwa bigger kwa wasi. Ni kweli. Because it's how you protect yourself, how you protect your weaknesses. Na vitu kama hizo. That's what mimi nimeanza kuona. Ni kweli. Hapo point tick. Wewe ulikuwa umejipanga vile utajibu hizi vitu. Usiku na notebook. Ukisema hii atauliza, huyu lazima atauliza hii. Niko na yeye. And juzi tu mmoja alifanya ile kitu. Na tuliona hata hapa kwetu Triple P TV Duru za Kuaminika. Kuna program inaitwa Duru za Kuaminika pia. Zilisema kuwa yes, you can watch Duru za Kuaminika by the on Triple P TV every 9 asubuhi kweli 2 p.m. na 8 p.m. usiku. Utanipata pale na kijana fulani pia anaitwa Prince Newton. Duru za Kuaminika. Anyway, hiyo ilikuwa lazima hapo. Triple P nitawatumia hiyo nini mlipe bills. Zilisema moja alifanya ile kitu. Ilianza na karorashio hivi. How was that journey? Ilikuwa noma bro. Ilikuwa noma because I don't think nikitunga na kwa gamepitia. Okay. Sio kama shule. Haina kuna class 1, class 2, class 8. Sisi tumepitia, so it's a new environment, it's a new thing that tumefanya. So it was a different experience altogether. So but it was very gratifying because again it was vitujapitia but the end was clear. True. Like what you wanted at the end, which is ni kuanza life na your life partner. True. So it was very nice. I learned a lot of things. I learned a lot of things about myself, family and stuff like that. It was a good journey. So and when nisema somewhere niati it's all about the stages in life na kuembrace. So kuna time tumekuwa hivi, so ukifika hii stage ya life umekaribia ni kama Mungu ameprovide. Asemanga Bible inasema he will provide a mate. None of you shall lack a mate. So Mungu will provide mate and hiyo time imefika, you thank God and we move on. Na unakimbia naye. Swali tunaulizanga hapa. Hapa tunapendanga kujua some background kidogo. Mlipatana wapi? Mtu anaweza jiuliza. Moji alipata mtu wake wapi? Me by the way, I'm the typical Christian story. Patana church. Kanisa. Ukiimba kwa kwaya ama akiimba kwa kwaya. Sababu most of those Christian stories alikuwa anaimba kwa kwaya. Yeye alikuwa kwa church. Ana serve na mimi pia na serve kwa church. So tuna serve kwa the same church hata saa hii. At this moment tuko kwa the same church. Okay. Na hapo ndio tuliweza kupatana na tukagrow pamoja. So na tukaanza kudate hapo kwa church.
So that's where tulikuwa tumepatana before ile, unajua ile kuonana tu, unajua mtu ana exist. Lakini ile saa kujuana vizuri ilikuwa kwa church. Okay. And watu sema marriage ni safari. And wewe ushaianza sasa. And kuna tu vitu kadhaa watu huenda wakijuana vizuri sasa on the way. Anaamka akibrush anafinya Colgate katikati. Umeattend my wedding au my MC ndio ndio my MC usema unajua ukiingia kwa nyumba upate Colgate Nitaanza ku MC harusi. Guys, kama unatafuta MC kwa harusi, call my number, DM me pale kwa Instagram Atala si genge. Vile nasikia unairusha hapo. Unasikia tu umse ni MC. Nakwambia hiyo ni biashara. Honestly, MC wa harusi niko hapa. But the question was so far I know it's labda haijakuwa while. But so far ni si ati labda bro, si ni juzi tu. Wewe unasema labda na kitu unajua. Sisi tunajua ile tuliambiwa. Hapana. Sasa unaona umejibu sasa, hiyo pia ilikuwa swali nyingine ya ujanja. Ni juzi tu imekuwa tu juzi honestly, imekuwa tu juzi tuliona. Ni nini, ni character gani hiyo so far unaona? Inaniudhi, hainibambi vizuri, wewe ni mtu wangu lakini haka katabia utawacha. I don't know man. Unajua tu kuna tuduzu kwa through za kawaida. But I don't think tumekaa long enough kujua kitu ni habit. Lazima ukae hajamaliza mwezi. So maybe kwanza 2 months, 3 months utajua unaweza anza kutell. Okay. But mimi natarajua kenye maybe mimi najua nini sasa mimi naweza kuina muudhi kunihusu. I don't know man. I think we will know at some point. Nani wanasiaga ukidheri, wanasiaga ugali huku. Umejawa shutia ana snow kama mwenda wazimu huku. So how is the journey so far basi? Imekuwa fiti. Imekuwa fiti. Unajua? Tulikuwa advice kitambo that if you when you're looking for somebody to marry, forget about all these other things that unaonesha kwa TV. Tafuta somebody above all else, rafiki yako. Okay. If you get hizo unaona kwa TV, the most important thing iko hiyo na yako rafiki yako na mkuinwana code. Okay. Unajua kuna mse best yako hamuelewanagi. Kweli. Kuna best yako nyinyi ni mabest mnaongea kuhusu ball. Kuna best yako nyinyi ongea kuhusu whatever, so inamaanisha there's something common. Mnaweza best yako mnaweza patana tao hata na mwanaume sema ni aje tupatane tao tutapiana na mkae chini mkule mpige story. Kweli. So I think for me that's what I was told that earlier on na God akani bless na hiyo. So it's so gratifying kuwa na rafiki yako kwa nyumba. Yeah, amazing. Turudi back. Unasikia vile nakujibu hizo maswali? Nakwambia wewe jana. Unajua kuna kitu sikukuambia by the way. Niambie. After high school, nilienda nikasoma diploma. Okay. Hiyo diploma ni ya TV video production, which is basically journalism. Okay. So ukijibiwa maswali hapa unajibiwa na mwanahabari. Na mwanahabari mwenzangu. Mwanahabari ameenda shule. Guys, this is Rekesh Human and East African edition. Mimi naitwa Alasi na leo Rekesh Human and we have Moji Shot Baba. Yani leo Shirauma ama zinatoka na Moji Shot Baba. Na nikukumbusha that Jumia tumefika Mount Kenya. Yes. If you want to shop anything pale Jumia, na niliwaambia Jumia ni supermarket kubwa sana ya online. Unaweza ingia pale, ubai shati kama hii, ubai kisu, ubai simu, ubai fridge, ubai anything. Na watu wangu wa pale diaspora manzi, unaweza itishia madhe pale home, buda, sister, mtoi wako pale Ocha, ukimtafutia huko hivyo, unaweza tumana kitu through Jumia na itamfikia through their J-Force agents. Yes, na ukitaka discount kubwa sana ya Rekesh Code, ingia pale kwa description. Chukua link, ingia na hiyo, alafu weka voucher code kama Rekeshume. Yes, voucher code Rekeshume. Ukifanya hivyo, utaget discount moja nono
sana. Nishukuru baadaye. Jaribu tu. Nishukuru baadaye. This is Rakashuman and East African edition. Naitwa Alasi. Zinatoka na Moji Shot Baba. Yes, leo zinatoka na Moji Shot Baba. Moji. Director Elvis, tuone huyu kijana mzee anafanya nini hapa. Tupatie update hiyo pande sasa. Sasa ndio saa hii nini? Inaitwa aje, sausage imepatana na nini? Na spaghetti. Na spaghetti. Zimepatana hapa ndani. Tuliona ukikatakata, lakini hatujajua ni nini inafanyika. Sasa hata mimi sijui. Tungoje tuone. We wait and see. Tungoje tuone nini happen hapa. At least najua haitakuwa mbaya sana. Okay. Ni kitu tunaweza uma. Haya, tungoje tunangoja like I tell you guys hapa kila siku. Moja alishasema hamtakula hii food. So kile mnaweza fanya ni buy pasta yenye moja anaita pasta safe na itanga spaghetti. Buy spaghetti, buy sausages, buy kitunguu, buy nyanya, buy sijui ameweka spice gani pale, but nunua hizi vitu zote alafu leo usiku jaribu kupika hiyo meal kwako. And pale comment section utuambie aje umesikia aje hiyo upishi ama hiyo idea ya Moji Shot Baba kupika pasta pamoja na sausages. What do you think about that? Wewe tuambie. Tukimalizia Moji, unaona hata food ni kama ndo inaiva. Iko karibu, iko almost. Yes. Kawaida hapa kama sheria kuna swali tunaulizanga hapa. Ya kwanza ni ukikuja, sababu ulijua unakuja Rakashuman, kuna swali uli expect kuulizwa na hujaulizwa? Gani? Kiara yangu ilianza kuja lini? Haya basi, unaweza jibu kiara yako. Umekuwa na hii kiara kutoka Moji kadogo, kutoka utotoni? Hapana, ilinipiga butua. As time goes by ilianza kuniambia goodbye my baba. Ikisonganga tu. Ilianza ikisonganga hivyo mdogo mpaka all of a sudden kijana mwenye alikuwa na ndoto za kuweka dread akikuwa msanii zikadidimia. Akiongezeka nadidimia. Is that why you compliment with now the beard? Sababu huku sasa haziko. Sasa unasema wacha ndevu sasa basi ishuke. I think that's what no, ilianza kuja ndevu ilianza kuja kiasi na ni sideburns napiga cut. Kidogo cut inaingia tu. Kidogo inaingia. Shika nini kinyozi mashati. Wewe unaniingiza cut bana. Ni nini bana? Kaniambia baba, what is happening here is actually an act of God. Hiyo sio mimi, si kinyozi. Ni Mungu huyo. And then from there it was a slow fade. Sasa twende. Sasa kaniambia, lakini akanipa the best advice. Aliniambia hata mimi siku hizi naambia naga siku hizi niko secure. Yes, tupatie. But aliniambia wewe fanya hivi. Wewe kiparasa hii mapema kabla watu waanze kushikanisha nini inaendelea. Wadhani ni sawa. So unajua normally wase uona mtu akona kiara anapambana. True. Anapiga cut lakini unaona ai inaenda tu. Kuna mwingine mpaka rafiki yangu ashiko na dread. Na yenyewe amekataa. Na zinasonga dread zinaanguka. Amekataa nayo. So dread zimefika hapa. So mimi nilikubali mapema. Nikasema I don't want that embarrassment. Sitaki watu wajue. And that's what happened. Okay. Yeah. Ni funny. That's a funny one. But siri no, what was nilikuwa niulize aje hata nimekumbuka. How many times do you shave in a week? Sasa nywele ikimea kanatokea zaidi. Once a week at least. Once a week. Kama sheria lazima. That's 4 times a month. Time ya sasa zingine twice. Time kulifungwa ama ni mtaani tu. Kwa 1 month. But nikika 1 month. Ni ngori. Na kani kama mimi Haya, swali ya pili. Ni swali gani upendi kuulizwa? Na labda hata tumekuuliza. Hakuna swali. I think it's the attitude ya kuuliza swali mara moja. Okay.
kuna titi mtu anaweza kuuliza swali nayo iko ni kana try kukumulika a certain way. Yeah, so there's no question really naweza sema ni very bad. Kuna zingine of course unajua ngatu lazima niulizwe, but naweza sema sana ni the attitude ya kuuliza swali. Kuna certain interviews mtu anaweza kuuliza swali because of a certain thing. You can ask me a question because unataka kujua you genuinely want to know. True. Or you want me to make it clear to the people. Maybe you know but unataka wase wajue. Kuna zile zingine tunaulizanga labda tunataka headline. Tunaona kukejeli unajua certain things. So especially sometimes uko live on air. Mtu anaweza kuuliza tu swali uko tu like unajua nini unado. You get una try kunimulika ama kutry so those are hizo ndo zinaboigi. Okay. Kuna kijana wangu anapenda kuuliza hii swali sana. Nataka uniambie what is life to you? What is life to me? Yes. I think life to me is I think nimekuja kuelewa life ni ati again life ni seasons. So life is doing what you're supposed to do at that time. At your time. And I think most times when you do what you're supposed to do, is it and at any one time kuna certain things you should do. Always reach out to family, always reach out to friends, always take care of your spirit, take care of your heart. Okay. So life to me is doing what you're supposed to do at the right time. Okay. Because then hautasonga na regrets, hautasonga na things that you have no control over, you shouldn't stress over them. Okay. But things that God, things that ni wewe uli have to do ama ni wewe uli have kufanya kitu and then they slip on your hands. Okay. So we have a lot of people who wanaishi na regrets. Me I'd rather nikuwe na kitu yenye nasema hii iko in my hands. Then naachia Mungu, which I think sasa wase spend more time wakistress over things haziko kwa mkono zao. Okay. Yeah. Amazing. Good answer. Swali nyingine. Ni nini saa hizi as Mojishot Baba una appreciate the most kwa hii life? I think relationship yangu na Mungu. Cause imeweza kuni keep sane na imeweza kunipea balance. Okay. Kwa vitu zenye watu wengine zilimfanya wachizi wanajaisonga na inaweza ku get a very broad and good understanding of life through my relationship with God. Nice. Tukifika hapo tuonyeshe watu upishi tumepika nini. Sikuweka dania. Jesus. Lakini zinaweza sahi. Zinaweza sahi. Haya. Zichonge ukitujibu aje. Swali ya mwisho kabisa. Acha niulize sahi. Inaweza kuwa si ya mwisho but this is the swali yenye si uliza sana ya mwisho. Ni nini ushaisoma ama ushaisikia ama ushaiambiwa kuhusu Mojishot Baba ukajua hii kitu yenyewe si ya ukweli na ile time nitapata chance ya kuhighlight nitasema ukweli yangu. Ikifika hapo ndo tunasemanga rekeshume na ene. Hiyo that one day. Sasa umesikianga ile kuna kitu nilikwambia? Na naambiwa ukuje hapa ndo watu waone ukijibu. Kuna kitu nilikwambia? Kuhusu kuepuka noma. One way ya kuepuka noma na inaambia any artist when you're out there. One sure way ya kujiingiza kwa noma ni ku address kila kitu inasemwa kukuhusu. One easy way ni kuepuka kujipata pale. One easy way ya kujiingiza tu kwa maishu na ma story ni wewe kitu utasema after kitu imesemwa. Hiyo ku feel the need ya kujibu kila mtu. Kama kujibu kila mtu. Mtu anasema Moji sijui anifanya nini. Wewe na wewe na kielele yako. Umeenda huko online. Sema kubishana. Watanimaliza, wataniongea lakini watu wanauma. Moji replies. Ama sivyo inaendaga. Inaendanga hivyo. Moji replies. Moji claps back. Na sisi pale kwa duru zangu mingi tunangoja. Tunangoja ujibu. Ndio tutangazie watu. The only thing nataka ku address sana. Yes. Imesemekana si yangu mimi personal.
hii notion that gospel music imekufa. Yes. Hiyo nayo hiyo ni uongo. Yes. Na I think time to it approve. Okay. Na ulisema ni kile itafanyika ni kile Mungu anatuguide tufanye. Yes. Na unajua nini? Kwa nini nasema hiyo so much confidence? Gospel music sio yetu. Gospel music ni ya Mungu. Ni kweli. Kitu ya Mungu itakufaje? Ni kweli. Itafail aje? So sio mtu ataiangusha, ni yeye Mungu mwenyewe. But on the same na utaniruhusu niingie hapo tena kidogo ni why do you think basi watu wenye tunafanya gospel tunajaribu sana kuvuka pande hii nyingine ama tumevuka sana pande hii nyingine? I think wacha niseme hivi. Certain things are personal decisions za watu. Okay. So hawezi peana blanket answer for certain things. Okay. Nikaa kuokoka. Pia wasehengi wali meet God at different points. True. Kuna mtu aliokoka high school juu ya exam na ameokoka hadi saa hii. Kuna mtu aliokoka juu aliyepushwa kwa accident. Kuna mtu aliokoka juu alijipata kwa crusade akienda home akasimama akaokoka. So hatuwezi sema watu wote wanaokokaga juu vitu sani zili happen. Kila mtu tu alipitia different things. Kuna mtu aliokoka mtoi. So the same thing, mtu aseme ametoka gospel leo ameingia secular. Haizi kwa a reason yenye ni moja kila mtu. True. Everybody has different reasons. Kwa sababu hawa si wakati waliokoka wasema wanaimba gospel. Si ati watu ilikuwa again chama, watu walikaa chini wakaambiwa mass humanization ya gospel music. Kila mtu aliamua mwenyewe. So I can't say there's a reason. One reason for everybody to do the same thing. Okay. Moji Shot Baba is a songwriter. Hatuwezi toka hapa kama hatuja highlight hiyo. Mimi hata kitu ya kwanza naweza taka kuuliza cause tunajua na labda tutajia wengine but tunajua you've written for Masterpiece, you've written for Size 8, you've written for a lot of other artists. Utafeel free kuwataja. What is that one favorite song yenye ushawahi andika yenye si wenye umeimba umeandikia msee mpaka unasemanga hii ningeimba hii ilikuwa tamu? Kuna ngoma niliandikia Masterpiece inaitwa Nimekubali. Nimesikia wakisema kuwa wewe ni mwema, nimekubali. Nimesikia somebody call Masimatika. Napenda hiyo song sana. Hiyo ni one song yenye musikiza nasema hii nani like sana. Yes. Do you take songwriting as a business ama jumini beste yako so niangushie ama inakuanga both. Sisi sema uongo inakuanga both. But music yenyewe nimekuwa nikiandika zimekuwa youthful music. So sometimes inakuwa hard kuimonetize. Okay. Because vijana wengine unapata msee ana do. So maybe mnasaidiana. But I think vitu zimeenda zikichange on how we can both gain. Okay. So kuna hii mambo ya streaming na nini, so I guess tunaweza fanya but at the moment nimekuwa nikiandikia tu mabeste sometimes na wale kidogo wenye wanaweza kumkulipa. Amazing. Mtu akitaka kuandikiwa anakupata wapi? Ana DM tu Moji Shot Baba. Yes, pale wapatie hizo handles pale. Moji Shot Baba across all platforms. Moji Shot Baba on Instagram, Moji Shot Baba on TikTok, Moji Shot Baba on YouTube, Moji Shot Baba on Facebook, Moji Shot Baba in the streets, Moji Shot Baba at home. Yes. zote pale. Haya. Tuonyeshe watu tumepika nini? Na kwa sufuria ama atakuiona kwa sahani? Kwa sahani. As usual you serve two kwanza yangu na yako. And tukiongelelea kuhusu cheza gospel. Haichezwi ama ni nini? Ama ni nani anaambiwa acheze gospel? Cheza gospel guys ni Moji's latest song. Na ndo tunataka kujua ni kuchezwa haichezwi? Ni nani unaambia acheze? Gospel inachezwa. Okay. Very colorful. Nimeona ako kadania kamekusaidia pia. Naona ulikarukia last minute. Gospel inachezwa. What's the song about basi? The song is about encouraging guys to play more gospel music or to play gospel music as a whole. Because ideally kulingana vile mimi najua gospel music iko na healing power. Okay. Gospel music inaweza uponya, gospel music inaweza encourage wase. So na encourage wase wacheze gospel music because najua what gospel music can do.
Okay. So for me, of course, naweza taka gospel music ichezwe more and more. In fact, kuna more gospel music because I know the power that gospel music has. And I know what a gospel song can do. Okay. Your favorite, tugusie kwanza hata kabla tuende. Mr. DJ, play me some gospel. Mr. DJ, play me some gospel. You want to a po. You want to a po. Yeah, man. Mr. DJ cheza gospel. Guys, you can cheza that gospel song by Mojishot Baba pale YouTube channel yake. Just search Mojishot Baba. Ingia pale na vile mimi usema isikuwe mimi ujichocha sana. Vile mimi usema nikisema Rekes Code sisi ni wanoma. Fanya hivi. Ingia pale, leave a comment tu. Yeyote utaweka but hapo mwisho weka #Rekes Code na tu emoji twa moto. Tujue sasa ndio moja aone ajue Rekes Code tukifika tumefika. And aliomba tumpatie ile 100k subscribers. Rekes Code sisi ni kina nani? Tumuonyeshe. Na tukifanya hivyo Mojishot Baba ameandaa. Lazima ungeniwekea hii ndio niume. La. Ameandaa na so uliita nini? Inaitwa nini hii? Sijui, unajua tu ni pasta. Unajua tu ni pasta na sausage. Sijui, I'm sure iko na some nini pasta molonyenyoi. Iko na jina. I'm sure iko na jina yake but mimi na tu pasta na sausage. Nilifunzwa ile recipe na aunti yangu. So na nikaipika. Na inakaa fiti sana and guys mnaweza cheki pale. Yes. Kwanza ndo tuonje tafadhali. Peana shukran kwa Mungu juu ya hichi chakula. Thank you muno Ngai tondu wa irio ici. Thank you tondu ti kindu gia kawaida kwina aria matari no ni wona utune twirio tutu twega na tuona tukiria twacokia ngatho na aria matari ni umane kana ni provide in Jesus name ni twahoya. Amen. Amen. Kuna kijana mmoja amebust pale anakujelea juu ya Kikuyu but that was very good Kikuyu. Amesikia Twega kichwa ikaenda kwa Karibina Jose Katutura. Ai. Tunaongea kuhusu hizi chakula. Okay. Acha tuonje. Bala. Sasa kile ujambia wasee kuna spices uliweka. Kisemi ni upishi yako si poa but kuna spices uliweka zenye zimefanya chakula ikuwe tamu zaidi. Sasa zilikuwa gani? Ilikuwa mixed spices na kulikuwa na turmeric. Turmeric inakuanga I think ni standard kwa meal zote. Okay. Juu ile flavor iko nao na health benefits na pia inapanga chakula kala. As you can see guys, food ni tamu sana. Kapilipili kako kule. Kwa mbali na iko poa sana. But before tuendelee, nilikuwa nataka kukuuliza your favorite scripture kwa Bible ni gani? My favorite scripture ni I think Romans 10:11. Inasema that scripture says those that trust in the Lord shall not be put to shame. Hata kuibisha milele, hata kuibisha wakati wa kiyama, hata kuibisha ukiwa kwa hii dunia. Yes. Kwa sababu kuibisha inamaanisha then one time Mungu atakuwa anakufunika. Yes. Amazing. Umesema ni gani tena? Romans I think 10:11. Romans 10:11. Tucheck. One of my favorites. Yes, of course one of ni mingi. Yes. Tukiwa hapo kwa favorite, one of your favorite Kikuyu songs sasa ni gani? Ishire mahasia mutorire itigenyoji gai goshagarara ningire bobi. Hiyo ni one, lakini hiyo ni juu haifa micheza. Lakini one of my favorite kabisa ni Nyitiare. Piga kidogo. Sasa ukitafuta akanikahida gakwa gakuikia kiria maine Lois Kim. Yes. Amazing. Nimekuuliza hivyo sababu pia wewe uko na respect sana kwa industry pia ya Kikuyu music. Sijui kama ulikuwa unajua hivyo. And the other day nilikuwa na Ruth Wamoyo na akasema kwa wale wasanii tulikuwa tunaongea kuhusu gospel industry vile tumeongea hapa, though hiyo haikuwa kwa kamera,
Kwa tunaongea na kusema baadhi ya wale wasanii anaheshimu sana kwa industry ya acha niseme urban gospel ni Moji Shot Baba. So wewe jua pia huku mashinani huku uko na a good following of Kikuyu whatever. Fan base uko nayo. Nafaa nifanye ngoma na watu wangu wa nyumba. Watu semeni Reke School hapo na kama muangalia. Bas. Hapo Reke School. Na msuggest ni nani nafaa nifanye na yeye. Bas. Itaweza kuwa moto. Hiyo. Hebu suggest. Kuna Ruth wa Moyo. Kuna huyo Shiro wa GP. Kuna nani? Kuna msee alikuja hapa akatupikia chapo. Mbona jina ina Samirongo. Samirongo. Na Samirongo alikama hapa akatupikia chapo. Kuna wasanii wengi sana. Kuna Alasi. Tunaweza piga moja ya kisapere moja itese Reke School. Semeni ngwe. Weka kwa pressure siku fulani hapa. Niliona wale wasee wanasema, naweza taka kufanya ngoma na Samido. Na Samido. Unapiga unaweka mtu kwa spot. Niko na Moji Shot Baba hapa. Tuko live. Tunataka mfanye ngoma. Ushamwambia tuko live, lazima atakubali. But anyway, it will be something, it's a good idea. Jaribu upige moja na Mondo wa Nyumba. Hata sitapiga moja. Piga kadhaa. Hapo sawa. Parting shot pale ndo niweze kuenjoy chakula pia. Parting shot ni aje wasee, nimetoa EP inaitwa Cheza Gospel. Iko YouTube, iko Deezer, iko Boomplay, iko Apple Music, iko everywhere mtu anasikiza muziki. Enda huko itafute kabisa, iko Mdundo. Go check it out, stream it. Ma videos zinaanguka kila siku, kila time. Of course hiyo collab yangu na Mondo wa Nyoba inakuja very soon, so watch out for that. Enda usubscribe na ring your bell, fanya kila kitu unafanya hapo YouTube. Na uone video zangu hizo zingine zote ndio ukue updated. So actually Cheza Gospel ni EP. Ni EP mzima bro. Yeah, how many songs? 6 songs. Cheza Gospel. Yeah. Haya, utatupata pale kwa YouTube. Tutapatana huko na Ndo wa Nyumba. Yes, asante sana again for coming through. Nilikupigia simu. Mbona nyumba haijachomeka? Haijachomeka, kwanza chakula ni tamu. Haijachomeka but this interview was smoking. Umalize hiyo food, usiseme hivyo alafu akizima kamera unaingia. Hii tunamaliza. Ni bila sasa nataka kupatia na closing remarks. Ndio niweze seti hapa bro. Seti foka niambie ukweli. Hao ndio marafiki ya tutaki. Kama ni mbaya niambie. Anataka kushow. Mimi naikula juu mtu anakulanga shida yake ni yake. Kama ni mbaya ningekwambia. Hii tu ndio sitamaliza. Hii pilipili. Hii unaona nimeiseti hapo kando. But food ilikuwa fiti sana. Asante. Na pia tumeget kukujua, umetuentertain na umetuelimisha at the same time. Asante. So, asante sana. Yes, this has been Reke Shumen and East African edition. Mimi naitwa Alasi. Today, hapa kwa Reke Shumen ama from the horse's mouth, the horse was Moji Shot Baba na tumemjua vizuri. Kama kuna kitu ungetaka kujua, niambie pale kwa comment. Tuta reach out kwa Moji tena and atarudi tu hapa Reke Shumen na atatuongelesha zaidi. And nikukumbusha that Jumia tumefika Mount Kenya. Yes, na kukumbusha zaidi na zaidi sababu Reke School tumepewa discount. Na hii discount imeongezwa sasa ni ni ya 150 bob. Sorry about that. Ni ya 150 bob. So unaweza kimbia pale kwa link kwa description hapo. Hit that link, ingia Jumia, order anything. Jumia ni kama ni supermarket tu ya online and it's one of the trusted, yani it's the most trusted basi wacha tuseme hivyo pale online. Na ukiingia pale uweke hiyo voucher code hapo ya discount ni Reke Shume kama imeshikana in capital letters, una get hiyo discount pale. So fanya hivi, kimbia, na kama kawa uniambiaje iliwaka, uliorder iliwaka, wewe niambie. Asante sana, nataka kusherehekea hii pasta ya Sausages. Kama hujatujoin pale kwa mitandao ya kijamii, kindly to join pale at Alasi Genge on TikTok, at Alasi Genge pale Instagram, at Reke Shumen pale Instagram, Facebook Reke Shumen, Facebook Alasi pale. Namba yetu ya WhatsApp hiyo pita hapa, pita nayo tukiendanga. Moji Shot Baba, twanga kamoja tukienda moja tu. Bye. and then YouTube. Kwa YouTube. Tumemaliza hii video. Ndio kwa Moji Shot Baba. Siimbi, naimba hapo. I on this camera.
Nimekuwa na director Elvis Manash on this camera. Nimekuwa na director Anthony Blessing. Asante sana. Tumekafunga. See you on Thursday for Rekeshumenene original. See you next Monday for Rekeshumenene East African edition. And itakuwa moto sababu pia next Monday we have a couple. Sitawambia ni nani, but we have a couple hapa. So Anania and Safira. Yes, like a good friend of mine says, that right here was a violation. Tumemaliza.